check check check. All right, basi ni sinema letu, basi ni zero. Ala, bado basi ni kwenye mwanzo mapicha. Tukija kujibuka basi kwenye mwanzo, tunakuta kuna gaidi amekamatwa. Na kisha kuna madinga sina kuilia basi kwa njia moja maridadi tena sana. Mwanzo yule kauzi, kuna mtu ambaye ameweza kumkosea. Na amemtafuta basi hapa kwa siku nyingi sana na amekoza kumkamata. Lakini kwa njia moja ama nyingine, alikamatwa na jamaa kwa jina Tony. Kwa hivyo, alikuingilia gaidi kwa jina basi hapa la JK. JK. Alikuingilia sasa. Ana, mwanzo mwenye utumio na amefungwa hapo, amekamatwa na ugaidi nyeusi kwa jina la Tony. Wa, bloki standby. Baka alikuja kumfululiza namna gani bavarai. Nimekutafuta kwa muda wa miaka 4 mfululizo na sijai kukamata. Lakini imekuaje viraisi umekamatwa basi hapa na ujamaa kwa jina Tony? Handsome ki photo lelo. Hata nimeshtuka sana. Itni wakati. Kitu JK si uljega? Yes, nataka ukumbuke yake hili jina kwa jina basi hapa la JK. JK. Mwanzo JK yeye ni mtu lazima nichukue kwanza ka photo venye umemkamata ujamaa kwa jina hapa basi gaidi ambaye amenisumbua kwa siku nyingi tena zaidi. Lakini Tony aliomba Tony bunduki. Akankamisha Tony badala muankamishe mwenye amekamatwa. Na amepiga picha na yeye. Kisha kada hiyo ka photo ataka post. Marne ke baad. Na kisha kamwambia unaona hii picha? Kila mtu atakuwa basi hapa kikumbuka venye Tony aliweza basi kuiaga dunia. Na Tony naye ni gaidi. Usikia si hii photo kichwa. Kwa hivyo nitatuma na hii photo niweza kuiweka hata kama ni Facebook na iwe basi hapa ni kitu ambao inakumbukwa. Kisha kamwambia sikiza wewe. Haujanikosea, usistuke. Hata kama nimekusakanya kwa hiyo muda wote haujanikosea, wewe ninakuacha ukiwa free. Alright. Na akamwachilia, lakini Tony akaweza kuuawa. Lakini baada ule JK kuchomoka, Tony alikuingilia beshte yake. Kisha akamvamisha namna gani bavarai? Eh, ni siku mingi. Sasa kuna ule mtu ambaye unasikiaga trustiwa mtu. Sasa JK anamwamini ujamaa vibaya tena zaidi. Next week ya hajuki. Kisha akamuuliza mbona umenipea basi hapa kawa. Akamwambia hapa kuna noti 1000. Na ile hiyo noti ni mzee sana. Akaambiwa hii ni mpya. Unaona hii noti ni mpya. Lakini sasa wacha nitupe hiyo mpya chini, alafu nikuulize ni noti 1000 na hapa kuna noti 1000 ambao ni mzee. Akamfahamisha haijalishi ya kwamba noti kiwe 1000 mzee eti sio 1000. Na noti ambao ni mpya ati ile mpya ni zaidi ya hii 1000 ambao ni mzee. Akafahamishwa ni nini, unamaanisha nini? Akafahamishwa mimi nilikuwa tajiri sana, lakini serikali iliweza kunifanya mimi nikakuwa maskini. Sasa iko hivi, mimi nataka nichole plan ya kurudi kuwa tajiri tena. Sababu kuna pesa frani inasafirishwa ambayo inapelekwa kwa bank frani, na hizo pesa mimi nataka nisichoree namna ya kuja kuziiba. Mwanzo hapa nataka niachane kutumia noti 1000, nataka nitumie noti ya shilingi 2000 ambayo ni rubi. Sasa kuna mchoro nataka nichole na nyinyi. Niko. Twende tuipe hizo pesa. Yes. Na sile pesa ambayo tutaipa ni pesa mzuri tena sana. Mwanzo kwamba sile do zitakuwa basi hapa ni 250 million ambayo inasafirishwa. Sasa sile pesa ndizo hizi ambazo zinasafirishwa basi hapa na moja kati basi hapa maafisa ya kipolisi sasa. Ana, kwa hivyo JK yakadai anataka atume vijana wake waende wachukue hizo pesa kabla zifikishwe kwa lile bank. Na kulingana upelelezi yenye amefanya na wenye walikuwa basi hapa kule ndani, akafahamishwa basi hapa imefungwa na kuna ulinzi ambao imewekwa ndani. Lakini hizo pesa ni mingi sana mwanzo, ni 250 million. Hizo pesa inaweza ikanirudisha, niweza kuwa basi hapa tajiri tena. Kwa hivyo alituma magaidi wake wakuje kupora sile door. Cheki. Wakaweka ambulance katikati ya barabara. Waweza basi hapa kusimamisha sile madinga mwanzo, inaweza kuwa kama ni ajali. Lakini hawana habari ya kuwa wana kweti kuna magaidi wamechorea namna ya kuchukua sile 250 million. Right all time. Wana polisi wakahanzwa na makauzi wake jamaa kujira JK. Cheki maneno. Ala, wa polisi de do wale wana polisi wote walikuwa wanasafirisha. Sasa ni kuandalia, na unasikia ile ugomvi yako nayo, serikali ilimfanya wakati moja akawa maskini. Sasa ndio alipigiwa simu manene. Jamaa anapiga simu. JK. JK. Successful huo. Baba rai nimefanya kazi ambayo ni successful. Ina maana basi nimeweza kuamilisha mishoni. Nataka unilete hizo pesa zangu mara moja. Lakini akamwambia sikiza JK, sitafanya kazi ya Dong Fresh. Nimekufanyia kazi kwa miaka mingi, ile pesa unanilipaga ni shilingi 10,000. Sasa hapa niko na 250 million. Baba rai acha nikwambie hivi. Hata mimi kuanzia leo sitaitwa mfanyikazi, nitaitwa dozi. Wewe ulikuwa unachora na mimi nikaiba.
wewe ulichora vest za Simba na mimi nikaiba. So ni nani tajiri sasa? Nataka nikuambie hivi, from now on mimi ni Sonko na hatutawahi onana tena. Jamaa kamwambia sikiza, usijaribu kunitabo cross. Es dhande me sahiga kya kama? Babara ni mfanyia kazi kumingi. Bye forever. Yes, bye forever. Hatutawahi onana. Igoko hat. Yani uja akapasua, imagine anatupa screen. Aba basi hapa simu namna hiyo. Foto. Jamaa kavamisha namna gani? Umenitapo cross ndio, lakini nitakusakanya na hakika nitakupa adhabu yako. Hello. Hebu sasa tuchomoke. Tupate jamaa kwa jina Good Morning Miau Miau. Jina lake kamili basi hapa Vishnu Majinu. Ni jina lake kamili, jina la sinema Raki. Kwa mimi leo. Kumbe mtazamaji, leo ni siku ya mwaka mpya ambao jamaa amefikisha muda, aba basi amefikisha umri wa miaka 25. Lakini ameenda amenunua madawa sa madawa ambao basi hapa ni madawa za kumeza. Aina ni Sapiriton. Akaanza kudai namna gani? Atilia anataka kujiua kwa sababu baba yake amekataa kumuita kwa jina. Tangu afikishe miaka 25 ajaipewa jina, anaitwa kwa Turaki. King. Sasa akadai amechoka na maisha ya dunia. Mimi nataka nijiamalize. Na hisi ni Piriton nimenunua, ambao Piriton ni mtu anamesaga moja, lakini yeye akanunua 20. Anataka amuage ili akikunywa arare na arare kama amekufa kabisa. Juu maisha yake yote ameishi kwa na bahati mbaya. Akaeka madawa stari kama hiyo ili akuje sile Piriton zikiwa basi hapa overdose aiage dunia. Na kisha kaba akambia mama yake, kwa heri mama, wewe ndio mtu ambaye unanipenda kwa hii dunia, good bye mami. Kwenda kukunywa akasikia glass hapa kwake, kuna mtu ama basi kuna kitu kimemwa, ah basi kimemwaga glass chini. Kumbe ni mwizi. Alo jamaa alisimama. Wewe ni nani? Akamwambia mimi ni chori. Chori kwa kiini ni kumaanisha mwizi. Court saza de to mujrimu. Yes baba rai. In short I am. Akaulizwa nilikuwa nimekuja kuipa hapa lakini kimakosa nimeguza glass ikavunjika. Akaulizwa unafanya kazi gani? Akasema mimi ni kishiko na polisi na yako ndani. Lakini nikipatikana na watu ninakimbishagwa. Hiyo ni kumaanisha kuwa mimi ni mwizi. Jamaa akaulizwa sasa umekuja kuibia nani? Akamwambia mimi nimeishi kuwa bega na mimi nikuja kuizidia watu wazuri. Jamaa akacheka. Baba rai. Umekuja kuniibia. Mimi hata sina eni. Sina hata shilingi moja kwa mfuko. Sina kitu cha maana nyunezo kaiba kwa hii nyumba. Akamwambia baba rai, hata mimi niko na shida. Ndio mimi nimejaribu kupora leo. Juu mwaka mpya sina eni. Akamwambia angalia hata mimi niko najiua leo. Nilikuwa nakunywa Piriton jiwe. Na umekuja kuibia mtu mwenye anakufa leo. Kuja kwanza nikuonyeshe. Naona babara ikaa chini hapo. Unaona hapa kwa fridge kuna chochote? Hapana. Bas, unataka uibe nini sasa? Pengine kwa mfuko. Ati kwa mfuko. Ile kitu niko nayo kwa mfuko saa hii ni simu. Na sio smartphone. Ni 1100 ka Nokia. Sasa hiyo unaweza uzia mtu pesa ngapi? Mimi sina yeni, hii ndio kitu ya maana niko nayo. Kwa hivyo umekuja kuiba siku mbaya juu enyewe sina kitu cha maana ambao unaweza ukaiba. Jamaa akamwambia pengine kwa mfuko uko na hela. Kuja hapa nikwambie ndugu yangu. Sasa jamaa akamwambia basi hapa kama una chochote na kwa nini unataka kujiua? Na mimi nafurahia sana mtu ajiue ili aache kitu cha maana enyewe nao. Jamaa akamwambia mimi sina kitu cha maana unaweza ukaniiba kwa sababu mimi ni bad luck. Mimi niko na shida, hata kwangu sinaga kitanda. Imagine jamaa analala chini. Jamaa akamwambia please basi tuungane na wewe kuliko ujue. Jamaa akamwambia usisema tuungane na wewe. Mimi kwa maisha yangu nimekuwa na bahati mbaya. Kwa hivyo kama umekuja kuiba kwangu hujakuja ati umepata kismat, hapana. Wacha nikupe ka story kidogo uweze kujua ni kwa nini mimi niko na bahati mbaya. Akamfahamisha kwa kwamba hii mwaka mpya sasa ambayo nilikuwa naenda kuingia. Baba yangu tangu aniweze kusaliwa kwa hii dunia, hajawahi niita jina, ananiitaga Lucky. Lucky sio jina la mtu. Eti nasemekana mimi ni mtu hapa. Sasa venye anaelezea na vitu naona. Akaanza kufahamisha wakati aliweza kusaliwa sasa. Hivi ndiye alizaliwa. Mimi nilisaliwa nikawa kijana, ndio wakati baba alinipata aliamini kuwa basi amepata kijana mzuri. Lakini kabla sijapewa jina, baba yangu aliesa baba basi yangu aliingia. Kisha akakuja akambia mzee namna gani? Mzee, nimekuletea habari njema. Habari njema ni hii, ile kesi tulikuwa tunangangana kwa miaka 25, imagine leo tumekuja kushinda. Umeshinda hiyo kesi. Baba anashikilia. Okay, ni mtoto wangu nimemsaa, ndio maana hiyo kesi imewin. Sasa mzee akapeleka kijana yake atemesa, mtoto amezaliwa, amepata bahati nzuri, kesi amewin. Akakuja kwa mtu ambao basi hapa ni mhubiri ili aweze kumpa jina. Apewe jina saizi. Wakaamua kuandika pale chini mwaka ambao ule kijana aliweza kusaliwa, ikaandikwa kule chini apewe jina. Mzee akavamishwa, kuliko umuite Raki mupe jina. Kwenda sema jina tena, yule anko yake akakuja.
Apia eh? We, unajua ni aje? Ile kampuni ya basi ile factory imechomeka. Sasa akajua nilisaa bahati mbaya. Hii mtoto ni wa bahati mbaya. Juu factory tena imechomeka. Akapea kwa mama kijana, chukua mtoto wako huyu ni wa bahati mbaya huyu. Huyu mtoto ni bahati mbaya akachomoka. Sasa kuchomoka, mwanzo unasikia factory imechomeka. Tena siku ingine kuja kupea mtoto wako kada mifikia mwaka moja kumpea jina. Guys, akauja akavamisha unajua namna gani? Mahali ulikuwa umeweka basi hapa bank. Pesa yako imesemekana utapewa milioni mbili ama basi 2.5. Tume akadena namna gani kijana wangu wako na bahati. Kwa hivyo lazima nimpe jina tena. Bas. Ziko zikaenda. Alafu sasa ulipewa jina. Akamwambia nyamaza, tulienda tulipelekwa shuleni. Wakati tuko shuleni pale baba yangu anilete shuleni. Niende kusoma. Sasa wakati alileta shuleni akuje kusoma na baba yake. Tena akaitwa na semeji yake. Daddy ama basi brother. Babara hii ni kubaya. Mahali uliweka pesa kwa benki, ile benki imeibiwa, hakuna chochote. Mzee akajua ukijana ndio bahati mbaya juu. Nuksi tangu asaliwe nuksi namfuata. Babara hii ni wewe. Sitaitaka mtoto kama wewe. Hakumpea jina, akawaacha mtoto namna hiyo. Akaacha mtoto kule shuleni. Wewe mzee unaacha mtoto aje? Akaacha mtoto namna hiyo. Sasa hakuwahi pewa jina. Anaitwa Lucky. Ana jina. Unaona? Akamwambia unasikia sasa? Si kwa ipewa jina. Sasa jamaa akamuuliza unajua kwa sababu ya jina. Akamwambia sio jina peke yake. Mimi niko na nuksi ndugu yangu, acha nikwambie ukweli. Mimi niko na shida. Na ndio maana nilikuwa nataka kujua kabla mwaka mpya hujafika juu ya zile shida ambazo nimeishi kupitia kwa hii maisha, ambazo nimeishi kwa hii dunia. Na wewe umekuja kuniibia. Haya, jamaa akamwambia basi endelea. Kuniambia basi hapa ni sababu gani basi inafanya unasema wewe uko na bahati mbaya. Tungeungana ingarao basi hapa tunaweza tukamake kitu. Jamaa akamwambia wacha nikupe sasa habari mzuri, maisha yangu venye ileza kuishi. Kumbe mtazamaji wakati akawa mtu mzima sasa na akaanza kutafuta kazi. Haya we, hebu nipe chai hapo. Mdozi wangu alisema nisikupea graded, yani na deni. Kwa nini? Kwa sababu jai ilipa hata nyaulikunywa juzi. Haya Malik. Yani anaezaje kataa nisikule deni namna hiyo? Okay, nipe nitakulipa saa hii. Jamaa akamwambia pesa kwanza ndio nikupee mambo ya nini? Nikupee basi hapa chai. Yeah. Pesa kwanza. Ndio nikupee chai. Ona. Hey, babara. Na jamaa kuna ubao lakini ana do. Wewe unajua ninakuwa na party mimi nisafanye usiuze hata hii chai. Eh? Yeah? Unakataa kunipea eh. Yeah. Akachukua gazeti akaanza kusoma. Unachukua gazeti ya nini? Sina haka pesa ya kununua Taifa Leo. Nasikia nimenyimwa hapa chai ya kunywa eh. Toka hapa na uende. Akaanza kusoma gazeti. Kumbe pale kwa gazeti akakuta kuna mahali kumeandikwa ati wanted, kuna watu ambao wanahitaji watchman. Jamaa akakumbuka akikuwa watchman venye atakuwa akifungua gate. Na hiyo ni kwa gate man mimi. Aya bado. Ah, hiyo kazi yesi nikataka. Ah, akaangalia tena akaona kuna mahali kazi imeandikwa, inasemekana namna gani? Kunahitajika mtu kwenye ofisi fulani. Jamaa akafikiria huko nitaenda nikifungulia watu milango. Hiyo ndio kazi yangu sasa. Ninapewa pesa paka yenye metopoka. Ya hiyo kazi siwezi. Huko si itaenda. Jamaa kaona tena hapo hiyo kazi ita make. Eli atafute kazi ingine tena enye naweza fanya enye naweza kaneza. Lakini wakati anakaa akasikia kuna mtu anaongea. Anadena mna gani? Wee tafuta kazi ufanye. Kumbe kuna kamanzi hapa ambaye alikuwa anaambia jamaa fulani kuna chokora fulani yako kule area. Jamaa wacha tasame ule mrembo. Hakuamini. Gai hakuamini mrembo. Haya. Tereko? We, tafuta kazi. Mimi naitwa Kalewa. Tafuta kazi kuliko ukuage namna hii ukiwa mlevi kila siku. Ukitafuta kazi itakusaidia. Kitu cha kwanza utakuwa msafi, uweze kuoga. Kuliko ukaeke kunyopowe. Mimi maisha yangu jamaa ka imagine tena anaelezewa. Unaona? Aka imagine tena sasa anaelezewa na sio yeye. Utafute kazi. Hata ingarao enye nese kakusaidia. Hata kama utakuwa mtu wa kuuza hoteli, mtu wa kufanya basi hapa una pisha boy, hiyo kazi inaweza kusaidia sana kuliko uishi basi hapa mambo ya kubeg na kukunywa basi hapa pombe ovyo ovyo. Haitakusaidia hiyo mambo ya kunywa pombe. Jamaa akajua basi kuanzia leo natafuta kazi. Kuanzia sasa hivi natafuta kazi. Job? Okay, hiyo job niliona hapa kwa gazeti imeandikwa kazi. Kumbe akakuta kuna kampuni inahitaji manager. Mara hiyo hiyo kwaenda kwa ile kampuni atafuta ile kazi ya kuicha kuwa manager. Doubt. Kumbe huyu naye anakuanga na doubt mwenye anapeana kazi. Sasa kuna masa alikuja hapa akaulizwa maswali. Alafu jamaa naye anakuanga na doubt akamwambia okay, kama utaandika kitu ambacho inaweza make sense, ninaweza nikakupea hii kazi.
kuna masa amekuja kuuliza kazi kwa lile kampuni. Hey. Masa kamwambia mimi najua kuandika na nataka kuja kuwa basi hapa vice manager. Okay, na kuangalia na macho yangu mawili, lakini moyoni mwangu niko na doubt. Wewe utafanya kazi vizuri. Tumalisha. Yes, koja kwanza. Unaona kwanza huyu sekretari wangu venye anakuaga? Eh? Andika hapa. Kumbe aliandika namna gani? My boss, my boyfriend. Ati boss wake ni boyfriend wake. It's my boyfriend. Yes, my boyfriend. Abbas, my boss is my boyfriend. Enyewe hiyo ina make sense, lakini kuna doubt bado. Warna wo khud boss ke liye danger ban jate hain. Aisa mere boss ne mujhe kaha tha. Wo sahi tha ya galat, ye mujhe doubt hai. Yes, niko na doubt bado hapo. Hata kama umeandika ati boss wako bado ndio boyfriend wako, hiyo niko na doubt. Eh, hey, mrembo, hata mimi niko na doubt. Kumbe jamaa alikuja kwa hiyo office kutafuta kazi. May I come in? Ne, can I come in? Come in. Eh, hey, ingia ndani mwanze. Sasa jamaa anajivanya. Alafu Jeki venye amengalia leo, anataka kazi. Na ile kazi anataka, unasikia alisikia mtu amanzi akisomea jamaa fulani pale kuwa mtu asikue basi hapa Hydras. Atafute kazi ambayo basi hapa inaweza kumsaidia. Jamaa wakati alifika nimwambia mimi niko na doubt. Venye umevalia hiyo guo, niko na doubt. Kuja uandike pale kano niambie unataka nini. Write something on the board. Yes, right. Umeandika something kule kwenye hapo basi kwenye basi kwa kwa board. Yes. Lakini bado niko na doubt nawe. Jamaa akamwambia ukinipa hii kazi, mimi nitakuwa basi hapa vice manager mzuri. God damn. Hey, baba, hey, nawe si mtu mbaya. Lakini asante sana, niko na doubt. Kuna demo, kuna mtu mwenye amekuja hapa anataka kazi. Alafu na kama hata unataka kazi, kuna mwenye amekuja kuchukua basi hapa ile kazi bado. Lakini nitafanya hivi, juu wawili wanataka hii kazi, nitakupea mdiani. Mwenye atafika mwendo wa saine hapa atapewa kazi. Akuambiwa kama ni usiku ama asubuhi. Yeye aliambiwa kuje saine. Kwa hivyo kama utafika masaa yote ya saine hapa, utapewa kazi. Jamaa akajua ba saine. Saine. Hiyo lazima nitaenda nihakikishie masaa nimechunga paka ifike saine na nifike hapa. Sasa alikuja akakaa kwa hoteli, kwa ile mkahawa. Wewe masaa imeisha siende? Siendi. Nakaa paka saine. Ai. Jamaa akamwambia basi kama unakaa hapa mimi nafunga mkahawa niende. Pengine uende kwa ile hoteli kubwa ambayo ni marestaurant yenye ifungi. Enda hiyo hoteli kwa hapo next. Hapo ndio mahali hawafungi, lakini mimi nataka kufunga niende. Jamaa kaenda pale, akangoja akarudi kwake nyumbani. Sasa akaamua kuseti masaa ikifika saa 4. Na unaona ni usiku. Sasa nikungoja ifike saa 4. Nifike mara moja nipate kazi, alilala paka asubuhi. Akakumbuka ndozi alimwambia afike saa 4. Ai, akaamua kupiga mswaki mbio mbio. Akapiga mswaki mbio mbio. Ah, pole pole. Saine mwenye anafika wa kwanza, akaharakisha mbio mbio. Akaelekea kwa ile ofisi. Sasa afike saine ya asubuhi. Amsakinya tama kadara afike ile area. Wakati alifika kwa we, ile pasi ya Mira imepita. Boss, we, pasi ya Mira imepita hapa boss. Ai, wewe unasema Nyamira ama niko na ngoja Utange, lakini sioni chochote huku. Ati Utange. Okay, saini saa ngapi? Ai, karibu saa 3. Ai, nitajelewa. Wewe sasa patana asimamisha anaweka kidole ati dole. Unajua ukiweka dole ni kumaanisha ati mtu anaendesha gari vizuri. Akakaa pale kidogo, kumbe ule manzi tena walikutana naye area hizi. Wewe unataka nikupe lift kidogo? Ingia kwa skuta yangu. Akambeba na skuta. Hiyo kabaiki ndio unaitaka skuta. I like your dignity of. Yes, nimefurahia sana venye hata wewe unasimama huko. Hata mimi nimefurahia venye umevalia. Kioga. Eh, manzi umevalia poa. Kumbe wanakuja kwa ile kampuni wakiwa watu wawili. Hamsa kiata wewe hata uwezi kusema asanti. Haya, jamaa kaingia huko ndani mbio mbio. Afike mwendo wa saine, akaangalia akaona saine imekaribia. Okay, sawa sawa. Ni masekunde tu mara moja hivi basi, madakika kiazi saine iingie. Haina noma. Sasa nikupata kazi mara moja na kuambia. Kaingia kwa elevator, kwa elevator kuna boom boom. We, hii mwili ni yako ama umeunganishwa? Hebu usivinye elevator tuende. Kumbe nemo, hey, usivinye, kuna mwenye anaingia kwanza. Kumbe ni kale kadem na anataka ingie kwa ile elevator. Excuse me. Kai, tama. Unaona hapa kuna mtu atatoshea wewe utapiti utoke manono. Jiwe wenyewe. Ukumbe nje kuna kaa. Atuta atatoshea. Lakini kama sika niingia kapaka vinyinia. Sasa wewe unateseka, akapigwa na tumba akarushwa nje kwa elevator. Jiwe alikuwa amemwambia kanono atoke. Eh, tuonane. Ulikuwa unaniambia nitoke, kwani wewe ni nani? Ni tuonane. Kwa elevator. Sasa ikabidi jamaa atafuata, atapanda kutumia upstairs. Aende mbio. Mwanzo asipofika saa 4 kamili kwa ile ofisi, mwenye atakuwa ameingia saa 4 kamili atapewa lile kazi. Wow. Speedy speedy sasa. Bio bio. Jamaa laki. Kitamba fike juu. Amehema. Kumba alifika floor 8 na ilikuwa anaenda floor 7.
ameenda paka amepita tena floor. Bachana 8th floor par aagaya. Oh, nasema nirudi tena nyuma. Akarudi kwa ile floor 7. Ya kitaba afike. Kumba alichelewa. Kazi imeshaenda. Umechelewa tu kido. Kazi imeenda. Wabarai kwa heli. Good morning. Good morning. Funie. Jamaa kamwambia kama kama ulikuwa umeniambia kazi ndio lazima nitapata. Kwa hivyo nimefika saa 4 kamili, kazi lazima utanipea. Kwa hiyo usiniambie atisijafika saa 4. Jamaa kamwambia yeye niko na doubt lakini kuna mtu alikuita kitabu na akaenda nayo. So ulichelewa tu na sekunde. Usiniambie hivyo ati mimi sina kazi. Okay, itakuwa assistant wa huyo mwenye umepea kazi. Akaambia tulikuwa tunahitaji mtu mmoja na kwa hivyo huyo mmoja amepewa kazi. Kalakchini wali. Sasa unataka kuniambia hakuna kazi yote ambayo nitapata? Hakuna kazi juu huyu mwenye amepata kazi yako pale. Kuangalia ni ule demu mwenye anatakaga. Ngai. Akakumbuka nilimpea lift. Na ile scooter. Oh, kaa ni huyu, ni kaa mimi tu. Kama huyu ndiye alipata kazi ni kama mimi. Akaanza kuimagine tu venye alirushwa. Bas. Wewe. Hey, ni aje? Nimefurahia vile mnakaa. Nimefurahia sana, nimefurahia zaidi. Okay. Mimi hata niongee na huyu, siongee na wewe sasa. Unasema nini? Wewe na time nipe nafasi niongee na huyu juu ni manzi wangu. Ati manzi wako tangu lini? Na ulikuwa mnajua na yeye? Mimi hata simjui ni mbea lift. Nilipea hii lift mbona anasema ananijua? Sasa ni boyfriend yake na huyu anasema sio wake. Wewe tafadhali. Si lift nilikupea? Akaambia sikiza, mimi nakujua sana. Lazima nikuoe. Na lazima tuoane. Upendo usipende. Si umechukua kazi yenye ningechukua yeye. Bas, hiyo kazi nilikuwa nahitaji. Na Mungu akafanya miujiza wewe ukapata hiyo kazi. So ile kitu iko hapa ni tuandae harusi, tuoane. Tu umepata kazi mimi sina. Unaonaje? Lift ni pia lift mzuri. Kumbe ulikuwa unipea lift. Wewe uingie kwa elevator, mimi nipite kwa stairs ndio wewe upate kazi. Sasa mimi sina kazi. Tutaoana. Positive Padma. Maansi akamfahamisha sisi kwetu tunakuanga positive. Positive yani ni kumaanisha wale watu ambao wanakuanga kinyume kwa mambo ya wengine. I doubt. Si jamaa anasema yeye ako na doubt na watu. Sasa unajua ni aje? Penye tu nilikuona ulinipea lift namna hiyo. Mimi nikunoki. Daddy, baba uko wapi? Babake naye ndiye huyu anachikata akinyoa ndevu. Malik, wewe unachikata kwa nini? Akamwambia ni naona nikawa wembe likuwa kali. Hata naweza nikajiwa nikikata ndevu. Lakini usijali. Punde sipunde kumbe anakuanga na brother yake. Huyu ni brother ule manzi. Apne the other one. Yes, msichana anataka aweze kuongea. Wewe acha nikupe bei bag. Kijana yake naye ameoa. Usijana ujue hapo umechelewa mzee. Fanya kazi kwanza. Okay, mzee. Oh, kidole. Nimemwambia fanya kazi. Sasa tutaki watu ambao ni maidolas. Manzi alirudi mbio mbio kwao. Akakaa chini na madharau. Na babaka anampenda sana. Kiabati. Yes, sema. Sirpira mtsi. Yes, kuna mtu ananichezea daddy, imagine. Nani anachukuchezea msichana wangu niambie. Yeah, nielezee niko hapa kusikiza. Kama ni jamaa, nimefurahia kama ni jamaa na kusumbua uolewe. Hata mimi nataka uolewe. Kuna kajamaa mweka nyekana nisumbua. Ehe, sasa hapo umekuja, nielezee vizuri. Kimiliki. Ni nini ambao ni alikuambia nini aswa? Wewe sema tu pole pole tu nitakuelewa. Sasa alimuelezea. Akamfahamisha vile jamaa amemfahamisha. Adika. Wewe arafu akakwambia nini? Huyo jamaa ako na kazi. Masa akamwambia ni jobless. Ana kazi. Jamaa ana kazi, ni mtu ambao basi hapa ni jobless kabisa. All right. Utaki ako. Kumbe wakati huo ule manager naye ndiye huyu. Wanaponga basi hapa na ule secretary wake. Kurudi akakuta jamaa ndiye kwa ofisi juu eti bibi yake ndiye anafanya kazi kwa hiyo ofisi. Kwa hivyo hata yeye anafanya kazi kwa hiyo ofisi juu bibi yake anafanya kwa hiyo ofisi. Kwa hiyo ofisi. Wewe ni aje? Morning Miamia. Good morning Miamia. Even anaambia kwa watu. Unafanya nini kwa ofisi yangu? Unafanya nini kwa kiti yangu kwanza? Si wewe ni manzo wangu tunaoana. Sasa mimi natangulia na kufanyia ile kazi yenye ulikuwa unafaa kufanya. Alafu endelee. Jamaa akaulizwa kwani nikuulize. Wakati niliandika niliajiri mtu mmoja hapa. Nilikumaanisha niliajiri wawili. Eh? Mr. Wewe mister. Hapa hakuna kazi yako. Tafadhali, unaweza toka ujipe shughuli. Na usijaribu kutusumbua sana. Tunaomba, usitusumbue sana. Wewe utoke hapa uende uache huyu manzi afanye kazi. Thank you. Huyu ni bibi yangu. Lazima nifanye kazi mahali bibi yangu wako. Kwanza nimwambia get out. Toka nje. Sitoki, pengine uniambie tuoane. Ukiniambia tuoane, hii mambo itakuwa straight na itakuwa mzuri tu. Mimi si itakuwa na ubaya yote. Na wacha nikwambie ukweli, nimekunoki na nimekupenda. Mimi hata nataka uambie baba yako lini. Ati niambie baba yangu. Company hii yako. Okay, hii ni company ni yangu na sitaki mambo ya story. Look, Belly. Tafadhali fanya hivi.
Hapa ni ofisi inafanya kazi. Na babangu hataki mtu ambaye ni idol kama wewe. Sorry. Yaad hai kya kaha? Okay. Sio wewe umepata kazi. Mimi sijapata kazi. Mimi si idol. Si utatafuta pesa ya kufanya harusi. We, dress. Nataka ufikishe hiyo report mara moja kwa babako. Mwambie vile tutaoana na mimi nangoja hiyo jibu. Flap. Mister. Tafadhali usiwahi kuja hapa tena na umenishika roho. Tafadhali toa mkono. Juu hapa kuna mtu anayesaumia. Aita wewe ama mimi. Mambo ni mawili. Kwa bibi yangu sitakosa kukuja. Wewe hii mtu ulitoa wapi kweli? Unasema nitoa wapi? Wewe na msisahau, nitakuwa nikikamu na uambie mzee tunaoana. Mimi niko tayari. Mimi usishadi kile. Eh, ujue sasa bado niko. Kiungu shetani. Okay, kap, kapo, hazina poa. Hey, huyu jamaa ni fani. Huyu jamaa. Huyu jamaa ako fani. Secretary, wewe umeikatiwa kweli? Haya. Maanza alikuja kuomba. Huyu jamaa si mzume. Wakati anaomba kumbe jamaa ako mbele. Anajifanya staju. Niaje? Kai unanisumbua maana pita huko huko. Miau miau. Anamuita miau miau. Kai. Sema, unanifuata kwa nini? Yeah. Mr. Q, angalia venye mimi nafaa. Alafu jiangalie venye umefaa. Kwa nini nimetoa guu? Hello? Hello, yeah? Simama kwanza. Haki Mungu nisaidie. Mungu nisaidie huyu mtu tuoane. Yeah. Eh, haki ya Mungu nimeenda. Na haki ya Mungu mimi simtaki. Mimi Mungu namtaka. Haki ya Mungu nisaidie nimeenda. Mungu anata mbisa santi. Nimeenda mna hiyo. Akafuata manzi. Sasa ni kumsumbua akamfahamisha manzi sikiza. Mimi ukweli nataka tuoane. Eita mimi sina kazi, wewe uko na kazi. Hiyo ni kumaanisha ukiwa na kazi niko na kazi. Wewe sikiza. Mimi sidhani kama tunaweza kaa na watu kama nyinyi. Unasikia? Kumbe rangi ilimwagika. Ikamwagikia manzi ile rangi. Oh, inaini ile nguo alikuwa analingia. Ulikuwa unasema ati mimi sasa wewe sasa uko sawa. Akia Mungu. Uko sawa. Uko sawa na kuambia uko green. Na mimi napendaga nguo kama hizo. Eh, huyo jamaa amefanya hivyo. Amefanya poa. Ai manzi. Lakini ujue hivi, mimi bado tutaoana na wewe. Ambia mzee nitakuja. Sasa Mansa likasirika, akaamua kuenda. Naye jamaa ameapa. Wewe, mister, unaangalia nini? Ni ule huko sio wewe, nyanzugu tak. Mnapendana? Eh, huyo ni yangu hata sikupendana. Bas, katambe sasa. Kama mnapendana ina noma. Fuata yeye. Okay, nifuata yeye. Eh, fuata yeye. Sawa sawa. Ikawa basi hapa nikamziki kidogo. Sasa nikufuatana. Na imagine jamaa ni chopole lakini juu Mansa yako na kazi. Yeye yako kazi. Haina noma. Siki kidogo. Yoni kumaanisha siku nenda siku rudi. Yeye ameishi kumfuata basi hapo ule manzi jina lake basi hapa Bima. Yes. Baka manzi akubali apende asipende. Hata akienda wapi wako naye. Unanifuata nini wewe? Shukuru kwa ukile. Nilikwambia tafadhali mimi sitaki shughuli yako. Unasikia? Sitaki ukae kunifuata fuata hapa. Kama utaki nikufuate. Okay, tunaweza kula muziki pamoja. Unaona? Tafadhali sikiza. Kuanzia leo jua unijui. Jamaa kamwambia na mimi nikifuataga sichai acha. Okay. Niambie unanipendea na una kazi. Jamaa kamwambia kazi haina shida. No baby. Bora tu mimi niko nawe. Tafadhali sikiza. Sikiza wewe. Afisa mimi na sawa rani ka operative tito. Sikiza. Okay. Endelea. Do bar shikar karne nikle. Okay, mimi nikikuoa tu. Ile kitu ambayo nitapata, hiyo ndio tutakula. Kama tutapata, tutarara pamoja. Lakini tu wewe ukubali niambie tutaoana. Na uambie baba yako kuwa mimi nimekupenda. Hadi niambie baba tu unanipenda. Eh, si ndio? Tuoane. Wewe usikae peke yako. Alafu sasa nitaenda nianze aje na babangu apeni mtu ambao ni chopless. Is kahani? Akaambia hata kama hata akikataa, kazi haina shida. Nitatafuta kazi na nitapata. Okay, sawa basi. Kumbuka wanawaka wakubariki mtu mwenye amsumbuagi. Sasa akilala akakumbuka mwenye jamaa alimwambia. Ataki akikaa tu anasikia story tu. Lakini jamaa anasikia tu masauti yake tu kwa kichwa. Yeah, amenisumbua sana ama nimeanza kumpenda? Simtaki mimi. Kidogo. Nengarungi. Sitakumsikia akakumbuka vile aliambiwa. Yeah, haki ya Mungu mimi hata kama hata una nisina kazi na kupenda tu. Challenge kasha. Acha nimpigie simu. Alikuwa ameniambia namba yake ni gani? Kumbe alikuwa amemwambia ati namba yake inafuatana na hapa basi hapa na jina fulani ya King. Sasa akaanza kufuata ile maandishi polepole ndio atafute namba yake. I need no shika. Yes, King alienda kuinda sijui akapata sijui swara wawili. Chik. Okay, mtoto wake naye akaua sita, naye mwingine akaua sita, akafuatanisha nane. Hivyo hivyo paka akapata zile namba. Kwa hivyo akaamua kujiunganisha. Bas, venye alikuwa ananipa hiyo ka story. Hiyo asema hiyo namba imeingiana mara moja. Haina noma. Ama atamwambia nini? Ama nimeanza kupenda.
akachukua simu akaamua kumpigia sasa. Kisikia hivyo nikareka 110. Hello. Hello. Who is this? Who is this? Padma. Ni Palma. Padma. Palma ndiye anaongea. Mimi decode. Yeah, okay, wacha nikwambie hivi. Fenye uliesa kuniambia. Eh, sema, alafu enye nimefikiria nikaona wewe unafikiria sana, lakini nataka ufanye hivi. Ukitaka tukue pamoja na wewe, juba bangu hataki mtu ambao ni asla mwenye ana kazi. Utafute kazi yote, hata kama ni pizza uweze kuwa basi hapa mtu ama ni wa hoteli, ka kazi yote ambayo inaweza kufaa wewe. Ngarata kama mzee atajua, ajua uko na kazi. Jamaa akamwambia ina noma. Kazi tu zinaweza nikakuwa hata bega. Naweza kuwa hata bega, kazi ni kazi. Sasa mzee akaanza kupenda. Enye wanawake ni fani. Usipomzumbua ni kazi bure. Alikuja kutafuta kazi kwa pizza. Apewe kazi ya kusafirisha ile pizza. Mbuki? Tum par jiski ek nazar pad jati. Okay, sasa tumekuja hapa, uliniambia nitafute kazi hata kama ni kwa pizza. Kwa hivyo nikuja kwa hoteli hapa niangalie venye hii hoteli ya pizza inafanya kazi. Bwana kwa mimi bari nimepata. Eh, lakini sasa umeambia mzee? Akamwambia sitaambia mzee. Baba yangu nikimwambia itakuwa ni noma sana. Juu wewe hauna kazi na sisi tumeshapendana. Na nataka mtu ambao basi hapa akona kazi, ingarau kinioa hatutakuwa na shida ambayo tunaishi nayo. So, tafuta kazi yote tu. Kazi yoyote ukiua basi hapa ni pizza, pizza boy. Oh, thank God. Thank God. Lekin ghar mein ek servant hai. Eh, lakini shida ni moja tu. Matlab nokar? Shida gani hiyo? Wo tayar nahi hai. Papa angu atakubali hivyo. Ye, lazima utafute tu kazi yoyote wewe. Tafuta tu mawaidha tu. Ukipata tu ka job yote kadogo tu hivi, bas babangu atakubali. Tumus nokar. Hii ni ujinga. Mimi naweza fanya kazi yote. Eh, nisaje kataa wakati ambao tumependana sisi wawili. Wewe tafuta kazi yote tu wewe yenye unaona. Hata kama utakuwa unasafirisha chochote tu. Din raat mehnat karta hai na. To phir tum hard work kyun nahi kar sakte? Yes, ukwe mtu ambao basi hapa uko busy na kazi yako hata kama ni ndogo. Aur kuch nahi to kam se kam pizza boy to ban sakte ho. Uske baad hum dono shaadi kar. Hmm? Venye alimwambia kumbe alitafuta kazi mara moja akakuwa pizza boy. Hello? Nimesha kuwa pizza boy. Laki umefuata venye nimekuambia? Order lene aage. Yeah. Mawaidha yako mara moja nimeuliza kazi na nikapewa. Sasa mimi nitakuwa mwana pizza boy. Maza ka imagine huyu mtu akikuwa pega itakuwa ni noma. Kai, usikue pega. No. Sorry, pizza boy kijo. Pizza boy ni mzuri kuliko pega. The best. Eh, hapo uko sawa. Kumbe kwa ile hoteli wako mtazamaji, yule kaidi mwenye alimtapo cross jamaa kwa jina la JK ndiye huyu. Zile 25 million enye walikuwa meiba wako nazo. Sasa anafahamisha mpenzi wake tunataka tuepe. Tutoroke, tutoke hapa. Kenye tunahitaji ni abas ni passport. So you change. Eh, wewe change yako ndio hiyo. Jamaa akamwambia kuna haja uniletee change. Ah, keep change. Jamaa akamwambia mimi sikuragi cha bure. Sitaki cha usaidiwa. Wewe baki na hiyo change yako. Eh, ngoja. Si unaajiriwa kazi hapa? Jamaa akasema ndio nimeajiriwa kazi hapa, lakini ile ambayo ninapewa na mdosi wangu mimi nakubali. Kama unataka nini na hiyo, pengine nitaenda ni donate. Akachukua ile pesa, akaamua kudonate. Kumbe baba ya ule manzi aliona kila kitu. Jamaa narudi amepewa pesa, a keep change. Lakini hataki zile pesa za bure. Yeye aliamua kurudisha kwa ile nini, akaamua kudonate. Hey manzi, wewe ni jamaa moyo wa nguvu nakwambia. Unawezaje rusha pesa hapo yote? Jamaa akamwambia mimi sihitaji, akairusha ndani namna hiyo. Na ule jamaa akaona. Wee, unaona aje mzee? Huyo jamaa ko sawa. Huyo jamaa ko sawa. Paka baba ya Mansi akakubali. Yes. Mama akakubali. Na unaona jamaa ameanza kurudisha pesa. Haya, walikuja na ule muizi ndio huyo. Bani, wewe tupe hapo vikombe viwili lakini pesa ndio hatunaga. Eh, wewe tupe tu chai hapo vikombe viwili hapo lakini pesa hatuna. Right on time, kuna jamaa alikuja hapa akasema namna gani? Mimi ni muizi manzi. Na unakumbuka ulikuwa muizi? Kwani uliacha kazi ya uizi? Akaambia kwa unakuja kuiba mali nilikuwa. Usipe mali nilikuwa. Mzee wewe, rudi kazi. Jamaa akamwambia siku hizi niko na beshte ambao nilikuja naye hapa. Kumbe jamaa alisema namna gani? Huyu jamaa nitamuua. Huyu nitamuua. Kumbe kwenda kumuua akaanguka akasirai. Bwana ameanguka, awaleta akamweka hapo. Sasa huyu muizi alikuja kuuliza, ni kwa nini huyu mtu anataka kujiua? Alikuona akasema anataka kukumaliza. Kwa nini? Niambie ni nini ambayo inaendelea. Jamaa alimwambia wake, unajua ni kwa nini anataka kujiua? Na wewe ulikuwa unataka kujiunga na mimi, nilikwambia mimi ni bad luck. Mimi sio bad, basi sio good luck, vile inaitwa raki. Mimi ni bad luck. To Hyderabad mein apne dost Rajesh ke paas aaye. Yes, akadai huyu jamaa jina lake ni Rajesh. Alikuwa ameelekea upande wa Hyderabad wakati moja aende kumsakanya huyu jamaa kwa jina Rajesh. Sasa Rajesh wakati huo alikuwa upande wa Hyderabad. Kumbe wakati nimkamata hivyo kuna kitu nilimpiga kama stima.
Nataka usikize, saa jamaa anaelezea kare kamuizi ka story. Akamwambia huyu jamaa jina yake basi hapa ni Rajesh, na alikuwa na kazi upande wa Hyderabad. Kumbe wakati alifika hivi, alikuja akapigiwa simu akavamishwa kuwa manager ama kwa bangia ambas kwa ile ofisi yao inahitaji mtu wa kuajiriwa kazi. Nai, no! No! Naye jamaa akamwambia unajua ni aje Rajesh, mimi mwenyewe ni mtu ambaye nikishikana na mtu ninampea bahati mbaya, kwa hivyo sisi ana mane nitakupea manux. Jamaa akamwambia acha ujinga, ingia kwa gari tuende. Rajesh tafadhali. Hakuna haja basi tuandamane na wewe. Mwanzo utakupea bad luck na maisha yako itakuja kuharibika. Jamaa akamwambia acha ujinga. Piga zamani. Ah, wewe ni best yangu, nasema nikusaidie. Tulikuwa shule pamoja. What? Na nimeamua kutafutia basi hapa kazi mara moja kama rafiki. Ona siku hizi naendesha gari mzuri kwa sababu niko na kazi mzuri. Wewe usijali. Hiyo mambo ya kusema tu wewe ni bad luck, hakuna kitu ya bad luck. Kila kitu iko chonjo. Wakafika kwa kabuni mara moja. Yeah, minute. Yes sir. Kram my tuyo ni rafiki yangu. Tumekuja tulisoma naye kwenye darasa. Na mimi nilikuwa ninaibia mtihani wake na ndio nikakuja nikafuata nayo kazi. Lakini yeye mwenye alipita vizuri ana eni squeeze yako hivi hana job. Kwa hivyo nimekuja kumulisha kama kuna kazi, mumpe hiyo kazi. Jamaa yeye mwenyewe ni mtu msomi. Na huko na certificate ilianaka na maji. Ilibebwa na maji. Kumbe zile certificate zake za shule zilibebwa na maji. Isiko job deni kidogo hivi yule mdoshi akampigia simu, akapigiwa simu. Kampuni ya huyu Rajesh manager amekamatwa. Mdozi yani CEO. Oh, Mithun Rajan ko arrest kiya gaya hai. CEO wako amekamatwa. Ati amekamatwa? Alafu mbali na kukamatwa, kampuni yote imefungwa. Ati imefungwa. Mbali na kufungwa, imesemekana watu wote wenye wako kwa ile kampuni wamefutwa kazi. Hiyo ni kumaanisha paka wa Rajesh umefutwa kazi. Jamaa kajo ile party yake mbaya imeingia kwake Rajesh. Kwa mara uli niambia vizuri. Bad luck. Mbona nifutwa kazi? Piga kia. Na huyu jamaa hata huyu hata apata kazi juu hata huyu umefutwa kazi kwa kampuni yako. Okay. Kwa hivyo ile kitu iko wewe chomoka. CEO wa kampuni yenu amekamatwa. Kampuni imefungwa, mmefutwa kazi. Akanyanganywa vitu sote yenye ilikuwa kwa kampuni mpaka laptop ikaenda. Nilikwambia baba, tukikuwa na wewe utakuwa na pati mbaya. Wacha, niko na suti na niko na gari na nyumba nzuri. Kwani iko shida gani? Tutakula tutaishi. Don't wewe tuende, don't so usijali. Gari niko nayo mtu wangu. Na gari ni ya milioni 3. Tonga. Ah, razoja nipige simu mara moja. Naona hapa sasa hii. Yes. Kumbe mwenye anapiga simu ni baba mahali anafaa kuoa. Wewe Rajesh. Ni Rama. Ijoa. Yes, so hii harusi inaendelea ama namna gani? Nimeona harusi imesimama. Sitaki wewe msichana wangu. Kwa nini? Ah, wewe acha. Mnasema kampuni yenu iko na shida. Nasema ni wewe msichana wako ukubali ukatae. Msichana alichukua simu. Wewe, nimesikia una kazi kwanza leo, haunijui sikujui, unasikia? Tafuta mwingine. Acha ujiga. Lazima tuoane. Nini unasema? Kazi ni mwanaume. Nimesema hii sistaki mtu ambao ni jobless. Hata bibi. Hata bibi ananikataa mwenye nikemuoa. Hiyo ni bahati nyingine mbaya. Jamaa akamwambia usijali tu, hata kama bibi ananikataa, si mwingine nitapata tu. Haina noma. Tukae pamoja. Kidogo tena ile laana ikaingia. Kuchomoka akakuta watu wa bank. Hii gari alikuwa amepeagwa na loan, alikuwa amelipa nusu. Na juu amefutwa kazi, hakuna venye atakuja kulipa ile loan. Leta kifungu. Akapeana kifungu. Leta kifungu nani? The platform besone wala. Yes, umefutwa kazi, hakuna ile loan yenye imebaki utakuja kulipa. Nilikwambia tukikaa na wewe bora hii. Ile mashida zitakuandama. Gari kaenda. Sasa ana gari? Wacha unicheka. Wewe ni shida, wewe ni shida. Sasa sina gari, sina kazi, sina bibi. Tu wewe ni mtu aina gani kweli? Enyewe uliniambia vizuri ati wewe ni patrak na mimi nikajifanya ati nikae na wewe. Sasa wacha nikae namna hiyo. Akatoa nguo. Sasa hakuna usongo, amebaki mzoto mzoto. Ana nini? Na jeshi ana chochote juu ya bahati mbaya. Hata nyumba yenyewe ana itabidi walale kwenye street. Jamaa akadai sasa ni kuanza kujifanya mabega. Hata hii suti ikatolewa, tai ikatolewa. Sasa unasikia babara hii. Jamaa alisotaka namna hiyo, tukakosana. Sasa ndio maana amekuja akikuwa anataka kuua. Akamwambia ndio maana anataka kuniua. Sasa sikiza vile jamaa alimwambia. Alimwambia hivi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafanya watu paka wanasota namna hiyo, hata ukikufa mtu kama wewe sitakuzuia. Na ninaomba uendelee kukunywa sile madawa ulikuwa unakunywa ili ukuve, kwa sababu unaletea watu mashida. Jamaa akamwambia wacha, sijamaliza kukuambia venye shida iko. Sasa upande wangu ndio shida iliingia, na ule mask kwa jina Barma. Barma ndio huyu. Hello, good morning, meow meow. Yes, good morning, meow meow. Mama. Yes, unafanya nini hapa? Kidogo akapigiwa simu.
ai ni baba yake, na baba yake unasikia ajai hata mpigia simu na hata kumuongelesha muongeleshaji juu jamaa anakuwa ni mtu wa bahati mbaya manux. Kumbe ni mama yake alimpigia simu akamwambia unajua namna gani sister yako anaolewa. Kwa hivyo tulikuwa nataka kukufahamisha kuwa sister yako amepata mchumba mwenye atamuoa. Brother, na usikose tafadhali siku ya kufanya engagement tafadhali. Haina noma, mimi nitakamu. Raki, tutakuja. Lakini akamwambia mama, mnajua mimi bahati yangu vile inakuaga. Chochote ambao ninaingishwa katikati hiyo kitu kinalipika. Wewe, hata mimi niko hapa, ujue kijana wako ako na jamaa, tutakuja na yeye ama ako na mans, tutakuja na yeye. Positive. Okay, mimi ni positive na nyinyi mnasema mko negative. Sasa sisi mambo yetu inaenda kwa kinyume. Nasema twende na wewe hiyo siku ya engagement ya dada yako. Okay. Siku ikafika engagement. Wakakuja watu wawili na manzi wake. Wakuja kuona baji sister yake akifanywa engagement. Na sasa hey, ni aje? Na mtazamaji ukumbuke kitu moja hivi. Kwa Wahindi aba basi mwanaume aba si wasasi wa msichana ndio wanalipaga mahari kwa mwanaume. We babangu atolea shawani babake ndio huyu. Karibu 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 karibu. Mzee akajua venye huyu amekuja hivi harusi ya msichana wangu haitaenda. Kwa hii engagement itafanyika. Okay msijali. Tumefika hapa tafadhali. Wasasi tunawaomba kile kitu itakuwa chonjo. Mimi nimekuja hapa na jamaa. Kwa hivyo okay karibu wewe lakini huyo. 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 Wakakaa chini. Sasa ikafika ni wakati ambao wazazi wa msichana na wazazi wa kijana wanapeana zawadi. Unaona? Mnapeana zawadi. Wewe sister unaolewa. Sister unaolewa. Okay. Wapeane. Na kumbe mtazamaji mahali msichana anaolewa, baba wa kijana anakuwa na kichwa mbaya. Yaani akili yake ni mbaya. Hey, mama amefurahia. Wewe ulikaribisha ukijana kwa nini? Unajua anaeleta manuki. Hea usijari. Haya mzee anaona basi ni vizuri ndiye ni kijanake lakini ni mtu wa bahati mbaya. Sasa wakabadilishana vitu, piana namna hiyo, zawadi sasa kutoka kwa baba ya kijana. Sasa mzee naye unasikia ni kichomba. Hao na wao wakapea zawadi wale wasasi wengine. Sawa sawa, ni kubadilishana tu zawadi, ni engagement. We huyu ndio msichana wangu ninapeana. Na ni bibi yake anasema ninapea msichana wangu na wapea. Kia? We, au kwa unatupea msichana, si ndio tunapeana msichana unatupea kijana. We, tunakuwa na kijana. Ai, wacha ujinga na wewe. Mzee ako na akili mbaya. Kisha dhihe. Yeah, tuko na kijana. Oh, kijana wangu ndio huyu. Ndio tulikuwa tunapeana. Okay, sasa tunahitaji mtulipe mahari ambao tunafaa kupeana. Ah, pesa ina shida. Niloska. We, unaona hasa. Dibots. Hey, babangu leo ni kama amefurahia furahia msitangu na anaolewa. Sasa ikasemekana watoe mahari. Juu baba ya msichana watoe mahari. Na ina ile mahari wanatoa ni 2.5 kar pesa. Aapne wo 25 lakh unhi ka intizam kar diya hai na. Tunahitaji pesa ya mahari. Akaambia haina shida. Ndio. Nilikuwa nimeorganize kila kitu. Right on time. Lakupa bwaka kuingilia tena akamwambia niaje. Brother ini ro. Kumedhoka kudhoka. Sile pesa ulikuwa unafaa kulipa kama mahari ya msichana wako. Nimesemekana upeana siku mbili ndio utapewa hizo pesa. Kijana umelete nux. Wai mimi ndio naangaliwa. Yes, pesa imesemekana itakuja baada ya siku mbili. Fanyeni hivi wasasi wenzangu. Tafadhali mnipe siku mbili peke yake. Hizo pesa zikiingia tutawaletea. Inaonekana mmesota. Kijana wetu tutamuuza kwingine. Haya. Sasa ikavika baada ya ile siku mbili pesa zilipatikana 2.5. Na ikasemekana jamaa ndiye atapewa apeleke zile pesa. Na unasikia huyu mwanaume ile shida yako nayo ni manuks zinamfuata. Wewe utapeleka pesa mara moja ulipe mahari ili msichana wenyu aweze kuolewa. Haina shida, sister yangu nataka olewe. Haina noma. Okay. Kule ndio mtazamaji ukisawa msichana kama waine kwako umesota. Hiyo ndio kweli juu wewe ndio unaoa mabwana wao wachukue wasichana wako. Okay. Right on time. Report ikafika. Wewe inaupe pesa nasikia sijafika. Namna gani wewe? Patae pesa nimepeana. Kutoka hapa pesa nimepeana sipelekwe, wacha ujiga. Haya. Kumbu. Sasa hizo pesa ulifikisha. Silifika mahali ulipewa na babako. Koja. Sasa kumbe mtazamaji zile pesa wakati alipewa apeleke, walikuja wakaingia kwa gari la moshi. Kuna watu waliingia kwa lile gari walikuwa na bagi exactly kama hiyo. Yeye akachukua bagi ya wengine
na wale wakachukua ile bagi ilikuwa na zile pesa. Sasa nashindwa aende ambie babake kuwa pesa alipeleka kwa ule mzee, kujua ule mzee akili yake inakuwa mbaya, wawasingizie tu waliwalipa lakini hakuwalipa. Mase kawambia hapana, sisi kwetu hatuongeagi uongo, afadhali umwambie babako ukweli, umwambie kweli pesa ulipoteza. Jamaa akachukua ile bag, akadai atarekea paka kwa ile railway station, akasakanya kama kuna mtu. Kumbe hao wenye walichukua ile bag ni wale wezi wenye walichukua zile pesa 25 million rupees ndi hawa. Kisses. Na kwa ile bag iliweza kuendwa ama jamaa alienda nayo, ilikuwa na passport ndani na ilikuwa basi hapa na chain ama basi hapa mkufu wa dhahabu. Wakati nao walirudisha kwa ile basi railway station, naye jamaa amefika, we hii bag nilichenjiwa na mtu. Ai, na mbona simefanana sana? Sinafanana? Okay, ebu angalia kama ni hiyo, na wewe angalia kama ni hiyo. Uyu kuangalia, akakuta zile pesa ziko ndani. Na hao tulikuwa wazuri hawajanipia pesa zangu. Okay. Woi Mungu asanti. Waona, wewe, na huyu alikuwa na taabu, mfuko wa taabu. We. Taba thank you man. Lakini akasema, wewe si ndio ulikuwa kwa ile hoteli? Usinitumie tena? Unakuta nikupea pesa ukakata. Mimi sikuagi vitu za watu. Akauliza sasa tulikuwa na diamond, necklace ya diamond ambayo ina karibu milioni za pesa. Kwa nini ukuipa? Mimi sitakagi za watu, ninakuraga zangu. Na huyu jamaa ni mzuri. Bas, alileta pesa kwa ule mzee. Na siko 200 na ni, ambao ni siro abasi hapa mpiambia. Sababu sasa nauliza, unaezaje kuja na abasi na pesa siko 200? Na huko juu tunakuwa na maelfu maelfu. Siwende usitoe huko uende nazo. Imagine anauza bibi yake. Jamaa akamwambia hapana, hizi pesa tumewalipa kwa sababu ya msichana wetu anaolewa hapa. Kinza. Okay, sawa sawa. Kawa. Okay, sasa utangoja ama niaje? Ah, sitangoja. Nice. Okay, enda uambie babako tumesema shukran kwa sababu ametulipa basi mahali dowry. Kataur barbar. Tumefurahia sana basi hapa umelipa mahali. Yeah. Lakini kule juice kwetu tuko na pesa mingi sana. Okay, kwa hili basi tuonane mzee. Jamaa akachomoka. Naona amepeana pesa. Sasa kuja kupiga simu, ampigie manzi wake simu, ikawa basi hapa simu ya manzi aiende through. Waongee na manzi. Tena akaamua kurudia. Haikwenda through, ikabidi jamaa alale. Akalala kufika kesho. Pesa alipeleka akapea yule mzee. Mama na kijana hawakuwa nyumbani. Haya, wakalala. Akalala. Asubuhi ikafika, kwenda kuangalia akakuta 25 missed call. Na mwenye amepiga simu ni baba yake. Oi, shida ndio hizo. Wakati alichomoka alikuta babake. Babaka akuongea. Nini daddy? Unatafuta nini hapo mzee? Pesa yenye nikupea ulifikisha. Kumbe ule mzee ile pesa alikataa kupewa. Sasa alibeba kijana mbio mbio. Wewe mzee nini baya? Wacha nyamaza, twende paka mahali. Unajua nikikuongeza mimi naweza pata manuksi njiani. Alimshika mkono paka kwa ule mzee sasa. Mahali msichana yake alikuwa anafaa kuja kuonewa. Wakuja kuuliza je, pesa jamaa aliyesa basi kufikisha pesa ndio. Na tuliona pesa zilifika hapa. Inaba said ulipewa hii pesa? Of course yet. Yes, nilipewa hii pesa. Ah, tetu pesa. Mimi sijaiona huyu jamaa. Mimi hata sijaimuona. Sio kupenda kwake mtazamaji, huyu mzee ni akili zake ni mbaya. Kaje alikataa na akasema hajaimuona. Ariye, lakini hata mimi sijaimjua huyu kijana. Hakuleta pesa hapa. Kaje shevi. Okay. Inaonekana hii ni deal mlikuwa nayo. Mnataka mchukue kijana wetu bila kulitulipa mahali. Tutaki watu kama nyinyi. Wewe msiongee, wewe usiongee vibaya. Sasa hii nyumba yote unadhani hatuna pesa? Kipesa. Tafadhali kama mko na pesa, tunakubali kijana wetu achukuliwe. Lakini kama hamna pesa mtoke hapa. Msiongeleshe babangu namna hiyo. Na wewe nyamaza, nilikupea pesa. Alafu ulitupa pesa jana. Jamaa akasema ndio. Nilisikia ulitupa pesa jana. Na girlfriend wako aliniambia kila kitu. Kwa ulipoteza pesa na bag. Aura niambia ulileta hizo pesa hapa. Lakini akamwambia mzee, ukweli nilipoteza hizo pesa. Nikatafuta hizo pesa tena nikapata na nikakuja nikapea huyu mzee. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Jamaa nimwambia najua kasi yako basi ni nuks. Wewe ni mambo ya taboke. Wazee, nataka mnipe wiki moja peke yake. Nitafuta hizo milioni 2.5 niwaletee basi hapa ili mnipe kijana aweze kumuoa kijana wangu ama msichana wangu. Sasa kuchomoka. Jamaa namwambia daddy, nakwambia ukweli nilipeana pesa. Punde sipunde kumbe manzo wake na alipita hapo.
akasikia wakigombana. Mzee akamwambia mimi tangu niweza kukusaa ile mashida ambayo imeniandama sijaiamini kwa sababu ulikuja ulisaliwa ukiwa na nuks. Na tafadhali ungeacha tu mtoto wangu aweze kuolewa msichana juu yeye ndio mtu ambaye basi nampenda. Kijana kama wewe ungekufa ile siku ambao ulikuwa unasaliwa. Kwa sababu wewe ni nuks tupu. Wewe unaleta kwa boma umeleta shida mingi zaidi. Afadhali hata ungekufa kuliko ungeishi. Lakini ni sawa tu, nitatafuta hizo pesa niweze kuleta tena ili basi msichana wangu aweze kuolewa, kwa sababu nia yako wewe haukuwa unataka dadako aolewe. Enyewe mzee akaenda, we nilinete pesa nikapeana. Wacha uongo, ulipoteza hizo pesa na nilijua. Nikakwambia uambie babako ukweli kwa umepoteza pesa na ukweli julikana. Mimi sitakaa kitu ya kuficha na nilimwambia. Na sasa nimekuja kuundua wewe ni jamaa mwenye uwezo kukaa na mtu kama mimi. Unaona Jack, baba yangu alinipea nipeleke kwa benki eh. Lakini kwa sababu nimeona wewe ni mtu ambao ufai na mtu ambao hata inaonekana wewe sio mtu mzuri hata kidogo. Ile kitu nitafanya ili ujue mimi sikupeni na sikutaji tena. Sitaki mtu mwongo kama wewe. Nararua hii check, nararua namna hii na Marisa. Alafu from now on enda kwako na usahau ukiwa na jamaa ukiwa na manzi. Manzi akamtoroka akaenda. Jamaa akabaki sasa. Baba amemkataa, mama amemkataa na amefukuzwa nyumbani. Naye manzi wake akamtoroka. Na ndio maana tulikuta akikunywa madawa, akikunywa zile madawa ajiue kwa sababu maisha yake imekuwa ni nuks. Hivyo ndio nilimwambia jamaa. Hapo ndio nilikuta sasa nimenua madawa nijiue kwa sababu bagarivu wangu alitoroka. Baba yangu hajaniita kwa jina langu, ananiitaga Lucky. Lakini mimi nimekuwa ni mtu wa bahati mbaya kwa maisha yangu. Okay, hata mimi nisikae na wewe. Wacha nikupe madawa ukufe, jiwe ni mtu wa bahati mbaya. Kunywa hizi madawa ukufe. Baba rai una huruma. Kunywa ukufe kwa sababu hata mtu kama mimi siwezi nikataka uharibie mtu mwingine maisha tena. Wewe ni mtu wa bahati mbaya sana vile umenielezea. Kunywa hizi madawa ukufe. Mlango tena ikapishwa. Wewe kuna mtu anafungua mlango. Wacha kwanza mambo ya mlango, wewe kunywa hizi dawa ukufe. Kufa. Kuna mlango inafunguliwa. Hapana, kunywa kwanza ukufe. Aya, jamaa kufungua, kumbe ni ule jamaa wa pesa mwenye alipaka 25 million. Akuja akamwambia baba rai, wewe nini bana wewe? Usikize kile mtu anakuambia, wacha ujinga. Baba rai, tafadhali hapa ni kwangu. Na sitaki ukae hapa juu mimi na kwanga na nuks, naweza nikakuletea shida mbaya. Toka uende, utoke kwa hii nyumba, juu hii nyumba ni stress. Okay, jamaa akamwambia I'm sorry. Hapa si nyumba yangu. Lakini akakumbuka huyu jamaa nilimpeaka pesa kule, nikaona kidonate, kwa hivyo ni mtu mwenye anaga haja na pesa. Na alirudisha mkufu wangu na akarudisha passport. Huyu jamaa ni mtu mzuri. Akamwambia jamaa, Lucky, ninataka unichungie hii bag, nikikuja kesho nitakupea 10 million. Ni life change hujaigi. Na maisha yako itabadilika mara moja. Klo, iskili 8 crore dunga. Nitakupea 1 crore, 1 crore ni kumaanisha milioni 10. We, Bawarai, mimi nikamuhisi sijaipata 500 kwa mfuko ya mtu. Lakini hapo unasikia milioni 10 kwa kuchunga bag, kesho tu tupate hiyo pesa. Animala Pavara ikubali mara moja tuchunge hiyo bag. Enyewe milioni 10 ni pesa mingi. Sawa. So ndapa okay tu. Kumbe jamaa alikunywa ile dawa yote. Woi! Unaona venye manuksi inakujaga? Hivi ndio manuksi inakuja. Alikunywa zile madawa zote. Tokala unga tu. Okay, nitakuja kesho nitawaletea milioni 10. Pavara unaona hasa? Unaona hasa nuksi yako inaingia. Wewe ni ulikuwa unafaa kukufa. Mwenye amekunywa madawa hizo bila kujua anaenda kudedi. Unaona maruhusi yako vile inakujaga? Sasa hiyo milioni 10 itaongelea. Hata tupia milioni 10. Wewe sasa umefanya hiyo nuksi imeingia. Lakini sasa sinia amechukua glass hapa akakunywa. Okay. Okay, wacha tuone kama atakufa ama atapona. Tumje paka ile. Wacha tumfuate fuate. Na hii bag tufanyie nini? Weka nayo. Kama huyo jamaa atakufa mimi sitakuja kwa hiyo nyumba tena. Jamaa kaenda. Ukweli kufika njiani, kumbuka zile madawa silikuwa ni Piriton. Sasa jamaa ame usingizi, anajaribu kupiga kwa macho. Macho inataka kujigunja. Woi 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 woi. Na makosa zaidi, yule jamaa kwa jina la Ababaz JK amemfuata. Anataka zile 25 million. Enye aliwatumaga waibe na yeye akamtapo cross akatoroka. Bas, JK yako hapa shasha. Anataka zile pesa, la zivyo hapa kuna mtu atakufa. JK ndiye huyo. Wavara yuka nitoroka. Ukasema tutaonana. Guys, you meet me tena. Hakuna mtu ameke double cross JK na akaenda. Itaki tuje toka. Ah, manze. Kwa saizi nadhani utape. Na wewe unyamaze. Kati JK anaongea atakangi mtu aongee. Utanipa pesa
pesa ziko wapi? Kuba alichukua simu akaamua kuandika ka message. Atumane ile message ilikuja kufahamisha kwamba na kwa hizo pesa sivichwe. Unaona? Lakini kimakosa tena akagongwa na gari akakufa hapo hapo. Cheke ya yajua mahali pesa ziko. Message akuweza kufanya nini kuiandika. Lakini cheke kwa kata alichukua pale, alikuta alikuwa ameandika ati pesa ziko na L. Cheki. Money with L. Money with L. Bahili chorge. Sasa akashindwa money with L. Kwa hivyo huyu L ndio tunatafuta. Mwenye ako na pesa mtazamaji. Sasa alikuwa anataka kumuandikia. Money siko na laki. Juu unaona ni L alianza nayo. Lakini hakuwa amekamilisha kuandika laki. Again, samaji. Wewe babara hii hapa kuna gazeti Taifa Leo. Ule jamaa alikuwa anatuletea milioni 10 alikufa. Ndio hiyo kwenye gazeti. Sasa milioni 10 yenye tunangoja hakuna. Na alituachia pagi yake. Akia Mungu damn it. Nilikwambia wewe ni mtu manux. Usiulisema tu. Mtu akikukaribia ni kivo. Sasa ona alikuja tu akakunywa dawa yake yenye ilikuwa inafanya ukufe, yeye mwenyewe ameenda amekufa hiyo kivo. Kipati mzuri serikali ingekufuata juu wewe dawa zako ndio alikunywa, lakini sasa alikongwa na gari. Mtu wa gari ndiye anafuatwa. Unaona manux umeekea paka mtu wa gari. Mbona mambo mabaya imeenda? Sawa sawa jamaa kaamua rasimu angalie bag. Wewe chukua hii bag. Sitaki bag. Wewe bag now. Na mtazamaji bag. Imebeba milioni 1.125. Kufungua. ₹25 million. Na kila noti ni mpya na ni 2000. Huyo alirudi akaanza kucheka. Offer ki validity. Si ulikuwa unasema utaki? Fanya hivi change mind unipay back vile ulikuwa unataka kunipea saa ile. Change mawazo. Kardena unipay back. Jamaa akamwambia nikupe. Ah kidogo. Wewe nimeamka. Lazima nikuwe au ulifanya nini kasa? Akafungulia pesa. Hizi ni pesa eh. Tutauana. Sasa sisi ni mabeya ni mabeste jo. Wawara hii. Parking. Ah sasa noti 2000. Arufu nayo. Yeah. Wewe hey, wacha nibebe. Mm. Okay. Muzichukua hizi pesa kwanza. Hatutajua kama ni fake ama ni original. Tachaleka. Jamaa akasema na ni kweli. Hizi pesa ni mingi, lazima tuzihesabu kwanza. Jamaa akaambia mimi niko na ujuzi ya kujua fake na original. Sasa kujua ati fake, mtazamaji, walichukua kitu kama 1100 wakaenda nazo. Sasa naye huyu anatafuta huyu basi hapa money with L. L ni nani? Girlfriend. Na jamaa alikuwa na girlfriend. Lavanya. Yeah, alikuwa na girlfriend. Anaitwa aje? Anaitwa Lavanda. Oh, kwama anaitwa Lavanda. Kwa hivyo money with Lavanda. Mere pesa usige basi. Yes, money with Lavanda. Juu ile L wakajua ule girlfriend wa jamaa alikuwa anatambulika kama vile Lavanda. Kwa hivyo Lavanda ndiye anaweza kuwa kona pesa kama kwenda kutafuta ule mask kwa jina Lavanda. Kumbaro kuja sasa kwa klabu. Eti wajaribu kununua pombe. Wakipeana warudishio na akatoa 2000. Jamaa akashindwa watoe imeiba benki ama nini. Na kuna mask kwa klabu akaona sile pesa. Wewe chukua hizo 2000 tuletee pombe. Noti moja ni 2000 mtazamaji. Wewe tukipewa pombe jua watu wanajua ka fake watakagua wakute kama ni fake. Itakuwa no. Wewe kuna wajamaa wamekuja hapa na pesa mingi naona hapa lazima tutaangukia. Manager akapewa pale kuangalia sile pesa. Wewe hizi pesa ni mpya. Wametoka wapi wale jamaa wako nayo? Na wametoa bisi pesa 2000. Kumbuka kule India kuna noti 2000. Sasa ile noti ni mpya na 2000. Eh? Jamaa kakagua. Akachungulia. Imejulikana ni fake ndugu yangu. Hatuna bahati. Wewe na wametoa bisi pesa. Na sote ni mpya. Hapa ni kutoka nduki. Hapa ni kutoka nduki. Lakini pombe ilikuja juu zile pesa sio fake. Huyo alistuka akiguza. Unastuka nini? Ah, ni kumbe ni wewe umefika. Sawa. Babarai. Hiyo ni kusema hizo pesa sio fake. Babarai. Yeah! Yes, pesa zipo sio fake. Ni original. Lavanya. Lavenda. Na kwa nini watu naona wanasherekea na wako na pesa mingi sana na ni mpya mpya? Okay, nasema niende tukuta. Ah, nataka boyfriend. Yeah, jamangu alikufa sasa nataka boyfriend. Lavenda akachomoka. Na mtazamaji Lavenda anatafuta na JK juu inaaminika kuwa huyu ndiye alikuwa boyfriend wa jamaa mwenye alikuwa na sile pesa. Na juu jamaa kwa ameandika basi hapa money with L. Wakajua ni Lavenda. Lavenda alikutwa. Lavenda alikutwa na JK. Wa. Lavanya. Lavenda?
Hey, Mansina, wewe ni mrembo. Girlfriend to bahut khubsurat hai. Wewe ndio ulikuwa basi hapa rafiki wa Anthony? Dekhe. Ay ay, na Anthony alitoa wapi pesa ya kupea na basi manzi kama huyu? Baby dog adesa. Ngoja kwanza. Wapi pesa zangu hujamliana nazo? Pesa zangu ziko wapi? Pesa zangu ziko wapi? Mansa kawambia kama ningekuwa na pesa, mnadhani ningekuja kwa club kucheza ndomboro ndio nipate pesa? Mnadhani naweza kuja hapa club kutafuta wanaume juu niko na pesa kama hizo? Wacha kujivanya. Lakini kuulize hivi Kateru. Mtu anaweza kuwa na 25 million na anakuja kwa club? Hapana. Hiyo ni kumaanisha kuwa huyu manzi hana hizo pesa. Kwa hivyo mtu tunatafaa kutafuta ni huyu L. Ni nani? L. L ni nani? Sel kutumekon. Huyo jamaa tamtafuta paka nijue ni nani anaitwa L. Juu wameamini kweli mtu wa kwenda 25 million alafu kuje kwa club eti unakuja kutans. Ai hapana. We. Ile pesa ziko original wakacha. Kawaje? Wa. Pesa original 25. Kumbe ma yule manso aka alimuona. Wewe, kocha. Mcho wewe, usiuache. Wacha ujiga ndogo hii. Unaruka ruka nini? Oh sorry, tena nini boya? Nitakuweka kiatu. Hebu nyamaza. Manso akajua sio bure babako akutaki. Wewe ni mtu kara kabisa. Wewe ni mtu hakuna. Kakaeda. Alala nalinga nini? Kwacha kaenda tuende na muziki. Alala. Twende. Kube baba. Nikupita napita. Uli mtoto nilisa. Wewe siuache. Unacheza muziki ya nini? Na siuache nani? Wewe ulikuwa unajali kuhusu kijana wako. Kumbe ako hapa kucheza tu muziki mbele ya watu tu hadharani. Eli tungesaa mawe tutupe kuliko tulisaa kituka hii. Chalo. Twende. Wakaamua kuchomoka. Lakini kumbe mama alimwajia invitation ya wedding card. Dadake anaolewa, kwa hivyo asikose kukuja siku ya harusi. Walikuja wakahesabu zile pesa, ndizo hizi 25 million. Live or business class flight man? Yes, live business. Sasa ni biashara tunaenda. Lakini kufika hapa jamaa alifikiria, akaona dadake anaolewa na babaka anamchukiaga vibaya zaidi. Akamwambia babangu, afadhali nikuwe na hapa basi nikuwe na heshima kwa babangu na nipate basi hapa baraka kutoka kwa babangu kuliko kuwa na 25 million enye itanisaidia. Hizi pesa nataka nipelekea polisi. 25 crore rupee para mara koya. Kwa hivyo eli baraka ya babangu nipeleke kwa wana polisi, ingarao nitengeneze jina babangu anipende. Bavara ni kweli. Baraka ya msasi ni kitu cha maana. Punchal police station. Jitni jaldi ho sake meet. Mara hiyo hiyo basi hapa tukuje tumpate ACP. Ho jayega. No, abhi nahi. Mara hiyo hiyo. Decision mat lo. Pehle mujhe high authority se baat karni hogi. Kumbe mtazamaji nako unasikia kuna watu wanapiga simu wakidai eti sile pesa zenye zikuwa zimeibiwa na ule JK asijapatikana. Kumbe jamaa alikuja mwenyewe. So mera nam lucky yes. Jina langu naitwa Raki na pesa zenye ulikuwa unapigiwa simu ndizo hizi nimekuletea. 25 million. Ndio hizi. Kocha kitogo eh? Ulitoa wapi? Isa mwenye alikuwa nazo ni huyu mwenye alikufa. Akadai jamani wake JK. Yeye JK ka right hand eh. Yes, alikuwa ni kijana wake JK. So kile usne. Kwa hivyo ndiye alikuwa chei bag. Kaambia ndiye aliniachia chei bag lakini akaenda akakufa sio kwa nini? Na kwa nini mnatafuta huyu JK? Akafahamishwa JK ni gaidi na aliweza kuangamisha wanapolisi watano wakati operation ya kuipa hizi pesa. Na tumejaribu kutafuta evidence ya kumkamata JK imekosekana kwa sababu siku hizi ilikuwa inafanywa yeye JK yakuwa. Tumekosa namna lakini umetuletea hizi pesa. Na kama tungekuwa na ushahidi tungemweka JK ndani. Lakini hatuna ushahidi. Sasa hiyo ndio shida. Na sasa juu umeleta hizi pesa tunavaa tupelekee basi hapa ile banki iliweza kuibiwa zile pesa kutoka. Na ndio maana hapa basi nimeona kama kuna mtu wa maana ambao tunamhitaji ni mtu kama wewe. Asante sana Lucky. Lakini Lucky akamwambia nataka unipe hizi pesa nene nazo. Alafu nipe wiki moja nimkamate JK. Na nikulete. Unaweza fanya hiyo kazi? Wewe nipe hiyo kazi. Nipe hiyo kazi ya kukamata JK. Kama utaniamini. Lakini ukiona utaniamini utabaki na pesa. Ukiniamini nipe wiki moja. Okay. Katanang mission. Lakini kabla hujafanya ukato kupea mtu ambao basi hapa ni mwanapolisi ambao tunamwamini sana. Ndio huyu. Naitwa Garoya. Mambo yake inakoga ni perepere sana. Kumbe amekuja kujionea cricket. Na umesikia jamaa amefahamishwa kuwa atapewa polisi mwenye ambao ni experienced police mwenye atasaidiana na yeye uamkamata jamaa kwa jina JK. Sasa anajiongelesha. Unaezaje pigwa na muna hiyo?
Ado timu rani. Simu fuge kabisa hii timu. Kumbe akishagiria timu yake ilifugwa juu timu yake ni ya India. Dono umemazata. Eh? Usiniaibishe mimi mzee mzima na kuangalia. Alafu niaibishe hapo. Aki ya Mungu kiniaibisha. Ya? Sitawahi kuwa shabiki yako. Wakafugwa. Kai! Hili ndio pesa inayogeleaga. Akini aizuru. ABC na chat. Uhakikishe uchafugwa bao ingine. Ikifika tatu upande wangu ni mbaya. Oh, kidogo. Sa, yes sir. Unabanja zeregari na guzarutia. Unabaa jini zukikucha kwa wabizi ya mkubwa. Magmila. Akafamisho nimekuja hapa kutembelea. Nesa nikakaa chini. Tosi. Akakedea simi yaka huko na akakedea joka ambia hapa. Kuna pesa. Karoru rupe. Wacha one pesa kasama mama e. Mami. Mami. Kai. Ye kya. Isi ni pesa unaleta kiasi hizo. Raja. Raja. E ya haya da. Isi ni pesa hakika na mnaiyo. Oi Mungu Mungu Mungu. Akafamisho hizo pesa nilipata na nimekuletea hapa. $25 million. Iki. Lakini Kenya nimetumia juu. Akamwambia nimetumia 25,000. Akamwambia ungetumia hata milioni moja. Ule ba. Hey manze. Au kubaka na ma six pack. Eke bati. Hey, unaleta pesa kama hiyo. Ah. Kuna kijana muaminifu kama wewe. Mimele. Okay wewe ni mtu kijana mzuri kabisa. Raja. Raja. Am kya hai. Sasa. Mimi ndio nimepewa. Akajua mara moja. Kumbe huyu mwanapolisi ni msaliti. Na bunduki yake ndio ilitumikaka kuangamisha wale wanapolisi wengine wakati ile wizi ilijaribu si hapa kufanywa hizi pesa zikiibiwa. Sasa jamaa alijifanya ameenda. Jamaa akararia pesa. Siku moja atakuwa tajiri ya hizi pesa. Akapigia JK mawasiliano. Abol. Jo pesa aapne pesa yako niko nayo hapa kwa ofisi saa hii. Uniambie nikuletee ama usikujie. Mambo ni mawili. Okay. Kama uko na hizo pesa tukutane mahali fulani uniletee hizo pesa mara moja. Ela. Jamaa anakuwa ni msaliti. Amemale kanamke. Nina kungoja mahali fulani. Aina noma. Money with L. Uniletee pesa. Money with L. Huyo jamaa janaika nani? Gari nimeleke sawa. Anaitwa Lucky. Pesa deke apna commission le jana. Thank you Raja. Thank you Raja. Unasikia basi hapa Money with L, kumbe L ilikuwa ni Lucky. Oi, pesa pesa. Pesa pesa. Pesa petu. Pesa pesa ndio pesa pesa. Ni apeleke ule gaidi kwa jina la JK. Kufika mbele alikuta dinga ya nyekundu. Kwa ile dinga akatazama kumbe ni wajamaa wanachezaga cricket. Na wale wa cricket ni wale wa mashabiki ambao anawapendaga sana. Akajua leo ni kutunukiwa. Hii hawa ni wale mashabiki wangu ambao nawashabikiaga. So lazima nijaribu si hapa kuchomoka niweza kutunukiwa. Kumbe ana habari mwenye ako hapa ni jamaa kwa jina la Raki. Na wamekuja kumtanika kwa sababu wamejua huyu mwanapolisi ni msaliti. Na sile pesa alikuwa anafaa kumpelekea JK walimuanza. We, mnaniuliza nini? After in tafadhali kama mnataka basi hapa muweze kuniandikia kitu ni sawa sawa. Juu mimi nakuwa shabiki yenu mtu mkubwa. Kwa yako. Mnaniuliza nini? Hapa kuna cricket ambao tunacheza. Oh. Kura yako. Waka Mwanza. Okay. Ajini kina nani unamtandika? Lakini jamaa yetu basi hapa Raki. Hai tuendelee. Wale raja. Wale msinipige tafadhali. Tafadhali. Kumbe walimzunguza, wakamzunguza. Wakamzunguza. Juu anataka zile pesa zifike wapi na unaona hapa watu ni watatu. Msinipige tafadhali, msinipige. Wewe sikiza, ni nini ambao umebeba hapa? Kura yako. Umebeba nini? Umebeba kitu. Kitu gani? Kubafu wewe. Wakachomoka. Wakaenda wakafungua boot. Wakachukua zile pesa. Unaona? Walichukua pesa. Pesa ni zoezi. Wakasika na dewa warai. Tena tuko na zile do. Haya ndizo hizi. Asante sana. Gaidi akakuja kwake JK, yule mwanapolisi. Tafadhali JK usiniue. Ah jamaa alikuja watatu. Hawako mmoja alikuwa kwa gari, wawili walikuwa wamesimama hapo. Enyewe wamenitandika vizuri tena roho safi. Wamenipea silizo zangu. Alamu wanauta uku tupigia simu. Ningewapigia simu na nini? Neza yewe mtu unanyoroshwa. Wakachukua pesa, wakaenda nazo. Sasa singefanya rote. Okay, nani alikuwa na hizo pesa? Akamwambia mwenye alikuwa na hizo pesa ni Lucky, nipea bunduki. Tafadhali usiniue tafadhali. Nipea tu masiku tafadhali. Nitajaribu namna nirudishe hizo pesa. Please, please naomba. Jamaa kaanza kufikiria. Akapigwa akiwa amesmile. Akapigwa mapicha akiwa amesmile. Tafadhali, nipea tu muda. Hizo pesa nitahakisha nimerudisha. Okay, na nimeapa kwa na kichwa yangu kuwa nitaleta hizo basi hapa, ni nitaleta hizo pesa. JK akasema hapana. Wenye wameipa hizo pesa ni wale walikuwa nazo. Lazima tuchunguze huyo jamaa kwa jina lake. Ndio lakita. Lucky, ni Lucky anaweza kuwa ameniibia tena. Haki ya Mungu namjua Lucky vizuri zaidi. Kama ni yeye basi hapa JK, kwa nini basi hapa unaniambia? Okay, kidogo akapigiwa simu.
Mwenye anapiga simu ni Lucky. Ja, Lucky. Lucky ndiye anapiga simu. Hello Lucky Raja. Yes, Lucky sema. Kia. Are mere Raja. Okay, unasema sema tu kila sawa mambo ya Raja, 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 Raja. Akamwambia unajua niligundua wakati ulikuwa unapiga simu kimbia cheke mawasiliano niliweza kusikia wakati ni kuacha pale ndani. Na nikagundua wewe ni moja kati ya wale wasaliti. Unaona? Jam, us Lucky par lagakar case close kar dunga. Hivi ndio jamaa alifika akutaka kiongea. Phir se aa gaya. Okay. Kya? Apna phone bhul gaya. Yes, ni simu yangu nilikuwa nimesahau hapo juu ya mesa. Yeah. Yeah, ndio hii. I'm extremely sorry Raja. Okay, pole sana. Na Java nilikuwa nimefanya hivyo. Akamwambia basi sasa hizo pesa kile kitu ambacho iko, mimi nakuaga mtu wa kupeti na kucheza karata. Sasa milioni 10 nataka niweza kupeti kwa mchezo wa mashindano ya farasi. Hizo milioni nyingine 10 nataka niweza kupeti kwa sport pesa. Hizo zingine zinaweza baki 5. Mchezo wote nitaona kataoni kama ni akadi mimi ninapeti nazo. Kwa hivyo hiyo ni wakati. Wewe usitumie pesa ya wenyewe tafadhali. Rudisha hizo pesa please. Pesa si za wenyewe. Pesa ilikuwa ni za bank. Na kuanzia saa hizi niko upande wa race course. Na nataka niweze kupeti basi hapa hizo pesa kule ndani. Dikta hume kit. Kama nitakula ni sawa. Wewe hebu ongea naye. Lucky wacha mchezo. Hizo pesa ni rudisha, wacha nikwambie. Agar tu khatra. Okay. Mimi sitaki kujua ati pesa ni za nani. Kazi yangu ni ya kwenu fanya betting. Hizi pesa sifanye betting. Ndio niweze basi hapa kupata kitu. So wewe kama unasingoja nikikula faida ndio utakupea. Lakini kwa saa hii nishapeti tayari. Milioni 10 nimeshapeana. Farasi yangu ikishidwa basi jua hizo zimeogelea. Hizo ingine nilikwambia nina pet spot pesa. Hey. Woi, hiyo ni msoto. Wewe unacheza na pesa. Pesa ndio unacheza nazo. Onga. Na ukiona kama sichezi nazo, fanya kile unafanya kapasua tena simu. Unaharibu simu ingine. Utafuta pesa unue simu. Uko na shida kweli. Si ungenisaidia ingarao mimi. Kuacha ujinga. Unanipiga na unasikia mwenye ako na pesa. Jamaa kadai tutafute huyo mtu kabla hajaenda kupeti hizo pesa. Na kweli mwanaume ameamua atapeti zile pesa kwa hii mchezo wa farasi. Walikuja kwa mchezo wa farasi wa mtafute Lucky. Lakini ameng'ara. Ameng'ara kung'ara. Wakati hao wanakuingilia, naye jamaa ndio anachomokea. Kumbuka polisi anamjua vizuri sana Lucky. Kisura. Tumeshampata. Ndio huyo Lucky. Sasa changanyeni yeye, mutandike yeye awape pesa. Kataru, fuata. Fuata huyo jamaa. Huyo ndio mtu ambaye kona hizo do. He is the winner, Lucky Raja. Lucky Raja. Is ganje ko bata do. Yes, hawa ndio wazee wake basi hapa JK na wanataka pesa yao. Pesa nimeshapeana na tayari nimeruhusu. Milioni 10 simeenda. Kike, bodele. Tumekuta huyo jamaa. Lakini hana chochote. Anasema amebet milioni 10 zimeenda. Na unamwambia. Na una jamaa kwa hapa. Tafadhali naomba. Naomba please, naomba na miguu yako. Please naomba tafadhali. Naomba tena, naomba paka juu. Na kuambia hivi. Nipe hizo pesa, nipe haki tafadhali JK. Juu JK anaweza kanimaliza. Naomba tu tafadhali. Unamwongelea nini? Ambia akupe mara moja. Sema hapa sileni. Nasikia. Sikia gusa. Okay, wewe umeongea vizuri. Lakini pesa sina. Hapo ndio iko shida. Moja meji ya sijaansa siko spot pesa milioni 10. 40 bar. Milioni 10 siko spot pesa. Ye bahut khela hai. Batao kya. Kwa hivyo? Ni what is the. Kwa hivyo unasema pesa zote umeweza kupeti? Nana. Yes, yote nimepeti na yenye nimepeti kwa farasi zimeisha. Hiyo milioni 10. Kwa hivyo ni gabi umebaki nao ni kobole na hiyo kobole. Bado sija zidhani kama ziko juu mchezo wa kadi itamaliza jioni. Sasa hapo sidhani kama kuna pesa. Very good. Very good. Sasa unasema umepeana. Milioni 10 zimeshaogelea tayari. Na zingine unasema bado meja sijaanza. Zingine unaongelesha mtu kwa nini? Wewe unakaa na ujinga namna gani? Tunahitaji pesa. Wewe. Na nani? Pesa. Uko na pesa mauna. Nagne, nagno. Nikal gayi hai pesa. Bol raha hu na tension mein. Jamaa sa ni muongelesha. Nando ke nani? Nando ke nani ko? Pesa ndio tunahitaji tupelekea mdozi. Jamaa katoa kiatu. Nimevua kiatu hapa. Wacha wacha ujinga. Unataka unatafuta brani ya kunipiga. Swali ki. Okay, simulikuwa mnataka mpigane basi. Tadika mtu. Jamaa kurushi wakaenda kado. Umeumia? Si eti nimeumia. Ngangane na huyo mwanaume shasha. Sasa jamaa yetu aliamua kuandalia. Na unasikia alikuwa ameambia polisi wampe wiki moja tu akamate huyu jamaa kwa jina Ababazi. JK. Yes. Pesa utatupia. Pesa utatupa utupatie. Na
atoe pesa. Nani atoe pesa? Bavarai. Pesa kama zimefika kwangu kusipata ni kuji kosea. No, unakumbuka huu mtu ni wa barae? Ni mtu wa manuksi. Chunga sana. Hata wale wenzi wengine walistuka kuona jamaa mwenyewe basi hapa ni hatari zaidi. Walikuwa wanachukulia jamaa kama chokopai. Wacha wacha upuzi. Pusi. Tutaki. Yes. Bado mko juu wewe. Wewe jamaa na penya kwa mrevu. Laki penya kumlevi puzi ngai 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 wazo wake JK mtapenda nako juu ya bajaji. Goja goja lete yo na bado sawa sawa kwa maroto tank wewe cheke ungemwambia kuje hapa achukue pesa. Ungemwambia cheke ya kuja achukue pesa walelela utajua raki ni wazimu, utajua raki ni wazimu. Mwingine Cheke yalipata ripoti. Mwanene huyu jamaa anaunganisha watu vibaya. Ajawe hizo pesa. Hakuna mwanene. Pengine ujibeke na huyu jamaa anapiga watu nywele zinatoka. Jamaa akasema mimi sitaki kujua. Nataka mtafute mtu wa familia. Mumuteke nyara. Ndio jamaa tupe pesa kidogo akatumaniwa message. Ha, ngoja. Halo, ni nani? Anaongea. Hey, ni Angela Ja. Ndiko ndika maacha na. Yeah, mimi niko kala. Niko kwa klabu na sahi nimepeti kwa cricket ile milioni 5. Yeye ilibaki. Kama nitaungua hapa kwa cricket jua basi hapa milioni sote 25 simeugiria. Jamaa kafamishwa basi. Kama utatupa hizo pesa, tunamteka girlfriend wako. Tuende na yeye ama ulete hizo pesa. Lega. Pata kar ki woh kis bookie ke paas baitha hai. Bas, girlfriend waka atekwe nyara shisha. Kumbe girlfriend waka kwa wapi? Na ukumbuka waliachanaga na yeye, lakini bado sietu waliachana basi hapa jahuba ya. Yes. Na jamaa ameonywa, amevamishwa girlfriend waka anatekwa nyara. Red Hyderabad jeet gaya. Are panodi. Ya, fanyeni Kenya mnafanya. Kwani mkimteka nyara mnadhani mtani mtapata hizo 25 million wapi? Kwanza ananiushi wapi huyo mwenye mtamteka nyara? Ni kwanza nitoka please, umesikia vile nimeambiwa. Kile huyo jamaa akinipata mimi sitakuwa na bahati. Lakini kumbe wajingo walichukua dinga wakaamua kusakanya ule manzi. Girlfriend wake atekwe nyara sasa akapigiwa simu. Oh, good morning meow meow. Yes, good morning meow meow. Ab kitne crore bache hai raja? Yes raja. Paise mein itna interest kyu hai? Unhe to maine hawala se dollars. Kwani mko wapi saizi? Jamaa kafahamishwa skiza. Girlfriend wako tunamteka nyara. Live and cash cash. Mara hiyo hiyo na tutaki atucheki na mtu. Tunamteka nyara mara hiyo hiyo. Kufika hapa. Hey. Na hizi posters zimewekwa hapa. Kwani girlfriend waka anakaa mahali mzuri aje? Ti, kumbe walikuta hapa ni harusi. Na harusi yenye inafanyika hapa ni ya dada yake. Ore ndio inafanyika harusi. Na kuna picha ya jamaa kule kado. Dekha JK boss. लकी ने आपके पैसों से फिल्म बना ली. कम से कम प्रोड्यूसर में आपका नाम तो डालता. अरे फिल्म में 20 करोड़, क्रिकेट मैच में 4 करोड़, ये आपके पैसे उड़ा रहा है. मुझे उसके मरने के एक्सप्रेशन. मिमी स्टाकी कुजुआ गर्लफ्रेंड वाके मियो मियो ama pesa. Hicho ndicho kitu mimi nataka. JK. Naye jamaa ituraki dia huyo. Munanitisha na manzi zimufanye ndio nijue mnafanya kitu kwa kitendo. Kumbe manza nitekwa nyara. Lakini unaonaje? Yura ja. Tunakupa Ai jamaa kuona ni manzi ametekwa nyara hapa alijua kweli kitu ni serious. Hiki kitu ni serious. Sasa ni afuate. Na kumbuke manzi kuna wakati ni muacha. Eti jamani mtu wao basi hapa yeye mwenyewe anaongeaga uongo. Kweli mama rai. Tuko na manzi wako na hakuna kitu utafanya, pigiwa simu. Yes sir, doksha. Tuko bali frade. Mimi doksha. Uhakikishe hizo pesa umezipata zote na ukazileta.
La sivyo manzu wako tunamada. Hey, JK. JK. Chakra hai jana se shuru hota. Sasa umeza kunipembeleza. Nazari ulikuwa unajifanya na kiburi. Niona. Kwa basi hapo unanitishia. Wewe pesa zangu haraka iwezekanavyo. Na imagine mtazamaji pesa si zake. Pesa ni kuiba riba kwa isikisafirisho. Lakini sasa na sita zake juu alikuwa ameziiba. Sikia eh. Mara hiyo hiyo pesa. Dalne maloki yake porde. Na niki ukikosa kuleta pesa, ninaua manzi na tena natafuta moja kati ya familia yako. Baka ile siku utaniletea pesa. Bare me soch ke to shaitan ki. Kwa hivyo chaguo ni lako. Bayanak dard sehne ke liye taiyar ho ja. Kaha tha na JK khatra hai. WhatsApp open kar rakhe. Makosa. Picha ametumaniwa venyamaza na tishwa. Screen black hua. Ye sasa unaweza kupiga kelele venye unahitaji. Hey Lucky. Hey Lucky. Bas sirf ek option hai. Mera pesa mujh tak pahuncha. Nilete hizo pesa zangu haraka iwezekanavyo. Pahunchenge. Ab Padma ki aakhri photo dekhni hai. Ama si hivyo. Ama bas. Valma tunamuua. Way. JK. Jamaa mara hiyo alifika na dinga na akakuja na pesa ili ajaribu kumuokolea basi hapa manzi. We ni aje bwana anacheka patara mtu akasirike kumbe manzi aliletwa. Mtu wako na sisi tunataka tuone pesa tafadhali. Pesa. Meris bhakti ke badu tupe pesa tafadhali. Na usichelewe kufanya makosa mengine. Jamaa kaambia pesa ziko haina shida. Si uende. Wewe unapea na maji na hujapewa pesa mjiga. Akaingia masi akaingia kwa gari jamaa akaenda. Unampea na maji na gai. Na kwa wewe ni wazimu sio kupenda kwako. Huyu jamaa anapigaga vibaya. Niliona wakati alipiga watu pale. Sasa wakati alifika mimi nilimpea manzi na hakunipa pesa. Pole sana mdosi, lakini tutasifuata tena. Wewe usitie wasiwasi. Hii ni nuku tuko nayo ama ni mtu? Alikasirika. Raki. Unataka kwa gari. Nataka kwa juu yako. Kweli wewe ni mtu mbaya sana. Sasa unakuja kunichukua kwa nini? Nyamaza. Mdomo tu ndio unajua. Wewe nyamaza. Kasa kumwelezea. Akamwambia mimi unajua kuna mtu ambaye alinipea pesa 25 million na huyo mtu akaenda akakufa kipati mbaya. Sile pesa zilikuwa zimeibiwa. Pole basi. Unasema nini sasa? Akia Mungu kumbe uko na pesa kama hizo 25 million. Wewe ni mzuri. Yaani wanawake wakisikia pesa. Arusi ya dadake. Na ukumbuka alitishiwa kama atafanya hivyo moja kati ya familia inaenda. Wa kumbe la kubabu. Alikuja tena mbiumbio. Alikuja mbiumbio kisha kuja kufahamisha mzee unajua ni aje. Nataka uweze kuweka uweze kuangalia basi hapa nini? Wacha ujinga. Henda huko. Na tusumbue hapa wakati uko kwa harusi. Unaniuliza nini sasa? Kibali. Hata mzee naye wazimu ndiye huyu na bibi yake. Harusi iweze kuendelea kama kawaida. Sasa inakwambia sasa kijana wetu ni kuolewa anaolewa. Imagine kijana wako anaolewa. Usiende. Tuende hapa hapa wacha uchinga. Haya binti naye anakuja basi hapa. Kuna mama? Tukiunia eh. Mbona na kiasi kuja basi kwa harusi yangu? Akikuja hii harusi takatika. Lakini akikuja hapa harusi takatika. Na hiyo time kuna mtu alikuja amevalia buibui. No, sorry. Ah, ni surprise kumbe ni Raki. Wale sister. Raki amu nimefanya nimevalia buibui. Sister kimsea nione. Ataki babaka muone. Juu jamaa kikuja maharusi kama hizi harusi tafunjika. Ikawa ni siku baba basi mapicha baba ya kijana anapiga picha basi na mke wake na kadhalika. Right all time jamaa akafika. We. Na huyu mwanamke amevalia buibui. Akuni. Okay, uncle. Tunaweza chukua picha pamoja. Kocha. Wewe enda piga na wao picha. Okay. Lakini wakapita. Na bwana anaongea kama mwanaume huyu mtu. Na ni mwanamke lakini amevalia nguo ya wanawake. Haya. Nini baya? Yake jiju se mil gaya tha. Lakini huyu akadai namna gani kuwa anataka kwanza kuhakikisha kuwa dada yake ameolewa. Juu hii harusi yaweza akataka basi hapa iharibike. Kwenda kuchomoka alikuta nani? JK. Rakupa puile kugongo amegongo hapa. Ai. Yaani mmekuja paka huku. Milunga. Mmekuja paka huku. Nilikuambia moja kati ya familia yako usipo leta pesa
nitashika familia yako moja wao. Wacha hivyo paka kule kwa harusi. Nitahakikisha nimetumana wajama wangu wameenda kuharibu. Unasikia? Na hata bwana harusi ambaye anafaa kumuoa dada yenu nimemkamata hapa. Pesa. Ama tuharibu mara moja dadaka asiolewe juu bwana yake ako hapa na anko yako ako hapa. Batsuno, please. Jamani mwambie please tafadhali. Hakika kama unataka tuweze kuheshimiana, uachilie bwana ya sistangu aende wakafanye harusi. Na mimi ni kubedo. Tafadhali naomba tu kidogo msia kafika. Nilisema tu. Tu yake kara. Unafanya nini hapa saa hizi? Wewe unasema nini? Zemeji. Unaona vile inakanyagwa kichwa? Karma sahaba. Okay, usiseme kitu yote. Huyu kijana wako. Yeah. Ako na shida. Hizo ndio tunataka Kenya ako nacho. La sivyo. Papa, asikudanganye. Wacha ujinga. Unachukua pesa za watu za nini? Kama. Na nilikuambia kwa usikujaga mahali ambapo basi nilipo. Na tena unataka kuharibu paka harusi ya kitu. Sema usikashabu. Ya msichanangu tena. Majwa ni hiyati. Yaha meri beti kabiba. Siyesi nikataka basi hapa mambo yeze kuharibika. Nika kuahidi kuwa wewe. Sikutaki mahali ambapo basi nilipo. Huyu kijana ni bahati mbaya. Ukikaa na yeye jo kuna manuksi. Hata nyinyi venye mnamfuata na hizo pesa. Mjua nyinyi manuksi na wafuata bado. Kwenda kabisa. Oi. Na ukumbuke mama, hata kama mtoto wako anakuwa mbaya. Lucky. Ila unajua hata mimi nimeandwa. Unajua mimi ni polisi eh. Na unajua vile nimeandwa eh. Wewe leta hizo tu hiyo pesa, upeane mara moja. Chao na hii story iweze kuisha. Ukikataa, kutaharibika. Jamaa akamwambia basi pesa nilificha mahali fulani kwenye makaburi. Huko ndo niliweka pesa. Sasa walikuja mara hiyo hiyo paka kule makaburi. Wakuja kuchomwa zile pesa. Juu inasemekana jamaa alizizika. Alizika zile pesa raizi. Wakachimba kaburi, wakachimba kaburi, wakachimba kaburi, wakachimba. Wale tumepata pesa. Pesa ndio hizi sasa, pesa ndizo hizi. Kutoa ni mawe. Pesa ni mawe. Jawabu hizi. Si alisema hapa ndiye aliweka pesa. Leke usiku. Uwe jamaa atavutanwe na yeye mbio mbio. Bas. Kumbe jamani waleta kijijio. Bavara ye. Chalbata. Eh? Pesa ni mawe. Nakuuliza pesa ni mawe. Pesa ni mawe. Nigonge tena. Koga mimi. Wewe usimgonge mkubwa. Wacha ujinga. Kiara wekwa kado. Kumbe jamani wadanganya wakuja hapa juu anataka kuwamalizia. Naye JK akamatwe. Hiyo ndilikuwa deal. Yake jamani tu basi hapa raki. Aliwanza. Pesa nani ya kupe 25 million na hii kuwa zako. Bavara hii Chisa. Baru umesimama JK. Wacha ni kuambia hivi. Mimi nilikuwa nimefanya hiyo yote nikijua rasima utaenda kwa familia yangu. Na mimi nikajua rasima nichole plan. Oh. Ufika. Wea unacheza na mimi, nimekuwa muwaji siku mingi sana. Baria. Wea unakuja kucheza na mimi na mine kuwaga gaidi ya mouse jais. Wacha kusema ati wea umekuwa gaidi ya mouse jais tuliwa leo. Sio kustuliwa, ni kukamatwa. Aspoja. Sima utakufa. Sita kuacha. Wewe ndio unakufa. Enchika formula. Okay. Kwa hivyo utamuua hapa, unasikia mtu anakuambia hapa na kumalizia. Simpige mtu basi. Wacha mdomo. Fanya kitendo. Yes. Raki. Kuanda. Lia shisha. Mtapenda mzee. Akupenda mtapenda. Yes, kumtapenda na wambia. Washalala. Kamatwa. Kisha na maana pelekwa kule kando. Na jamaa tu basi hapa JK. Kansili garage tak. Mere papa ne mera naam nahi liya. Yes, kuchesa na baba yangu. Ni kujikosea. Start. Pole naoba. Mimi nimeenda hivi. Wazee wake JK. Wazee wake JK. Wa mta funjo kufunjo hapa. Yes. Kufunjwa. Lele. We. Na bado unaguza. Unaguza nani? Pana cheza. Na laki.
Yes. Bado uko juu. Bado uko juu. Nilikwambia usijaribu kucheza na familia yangu, JK. Wewe ni ule guide mbaya, si ndio? Guide mbaya kabisa. Ni wewe. Wewe si tuongee. Tuongee nini? Tuongee kitu gani unasema tuongee? Unacheza na familia yangu. Raja, mimi naomba Raja. Mimi hata siku ana ubaya, ni venye alikuwa ananiambia nikufuate tu. Arken, hata ukiniacha niende, hata sijai kuona au jai niona. Lakini Jack, wewe cheke, si umechapwa? Si unaona utaumia saa hizi. Yeye kana roho. Siwaje tafadhali naomba tu. Mission. Akapa mission yangu ilikuwa ni kuhakikisha kuwa wewe Jack umekamatwa. Ni Devon sing. Tafadhali mimi hata siku ana wao na ninasema hivi, usiambie mtu yote tupea tu pesa. Pesa hakuna. Hata wewe ni moja kati ya wasaliti, wewe usiniseme mimi msaliti. Hata wewe ni msaliti. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliweza kufanya hiyo jambo lote, na wakati pesa zilikuwa zinaibiwa ulikuwa unajua. Your chapter is right on time. ACP akadunda. Na clue na proof. Yes. Hauna proof. Akafahamishwa, sikiza wewe. Good morning miau miau. Mimi niko umenipigia simu wakati kwa tunaongea na wewe. ACP alirekodi kila kitu. Venye ulinitishia, venye ulisema, venye ulipa pesa, hiyo yote nilikuwa nimerekodiwa. Sasa tuko na evidence against wewe enye itakupeleka kotini na utatoka huko ndani. Akakamatwa right on time, ragu babu. Kisha akakuja akamwambia, niaje namna gani semeji, fungulia TV uangalie ni kitu gani iko. Raki anaongea kwa TV kwa kabisa. Fungua TV sasa uone. Raki yako kwa TV. Jaldi se TV on kar. Weka TV mara moja mkaangalie. Jaji. Kumbe Raki ni kweli yako kwenye KTN leo. Taarifa jioni. Kish kar rahe hai, Mr. Lucky ne. Yes, Mr. Raki ameokolea 25 million. Wacha kwanza nipige simu huko. Mara hiyo hiyo. Kumba akasikia basi kwenye kijana akaulizwa, ni nani alikufunza namna ya kufanya basi kitu kizuri? Akamwambia ni babangu. Babangu ananiambia kanifanye kitu kizuri. Wewe unamchukiaga ndugu. Sasa mzee anachukiaga yeye. Babangu ananifamia, ananiambia kanifanye kitu kizuri. Na sasa nimeokolea 25 million, yenye ilikuwa ni wanakijiji. Wewe mzee, wewe ni mtu mzuri sana. Unaona? Venye uliweza kulea kijana kama huyo. Wewe ni mtu mzuri kabisa. Na uko na kijana ulipatika kupata kijana kama huyo. Kurudisha milioni 25. Akaongea mingi. Wanasikiza pale. Kwanza taba si harusi imesimama. Na huyo kijana nilimuona wapi huyo? Alikujaka nyumbani, akanipea pesa na nikaeka kwa roka nikasahau. Pesa mingi sana. Na ndugu hizi ulikataa siku ile. Kai mzee akajua huyu mtu ndiye alifanya nikakosana kijana wangu. Na siku ile ulikataa. Huyu kijana namjua, ninamjua. Unajua ni akili mbaya. Kwa hivyo siku hiyo wewe ulikuwa unachukia kijana wetu. Ukasema Raki ni mtu mbaya, na wakati ni msaa ulisemaga ati ni bahati mbaya. Sasa angalia kijana alikuwa anakuambia ukweli, wewe unamchukulia vibaya. Pesa alipelekanga akapea wenye au mzee, na mzee akarudi akageuka. Sasa angalia kijana wangu ambaye umeishi kumkataa. Lazima nimpigie simu. Ndapigia simu saa hizi. Usikibana. Lazima niongee naye. Mtoto wangu. Najua vile mtoto wangu ameteseka ukisema ati yeye ni mtu wa bahati mbaya ama nooks. Sawa, nipe simu. Lazima nipige. Kama kupiga mawasiliano. Excuse me. Kumbe ni madhe. Hello? Mama. Mama ni aje? Unajua saa hizi niko mahali. Hello? Mnaniona kwa TV? Hello? Taki. Niacha kijana Raki. Kijana kusikia ni babake. Laki? Laki. Na anajua ka jamaa jai muita. Ki? Laki. Papa? I'm sorry kijana. Pole sana. Nilikuwa nakuchukulia vibaya. Nilikuwa nadhani nilizaa mtu wa bahati mbaya. Kumbe wewe ni kijana mzuri. Ai, hata mimi naligireti. Nasikia vibaya sana vya nimeishi kukuteza kijana wangu. Kumbe ulikuwa ni kijana mzuri. Unafanya mambo mazuri mazuri na mimi nakuchukia tu namna hiyo. Kijana jamaa anamwambia I love you baba. Ninakupenda hata kama ulikuwa unanifanyia hivyo, ninakupenda jueni babangu. Dala brother. Aaj aapne mujhe naam se pukara. Ninakupenda sana babangu. Chahta hu. Yale watu wamenifanyia. Talo mein kabhi mandir nahi gaya. Kama sio wewe mimi singejua nini kinaendelea. Rehe beta. Lakini akamwambia utakuja. Akamwambia mimi nakupenda dadi, wewe usitie wasiwasi. Baka manzi akaona kweli. Jamaa amemsamia babake. Na amekubali, msasi ni msasi. Kai. Tabii niko na dume. Niko na kijana mimi. Kijana niko nayo. Sasa hatimaye alipata kazi ya pizza. Imagine kurudisha sasa 25 million ikarudishiwa wenyewe. Sasa anafanya kazi kwa pizza. Paka kale kademu kamerudi. Right on time.
time kumbe taarifa ikatakazwa ikasemekana pesa zilizirudishwa ni tu au basi hapa au basi ni tu so benge ilikuwa basi hapa ni tu au basi ni 24 million ilirudishwa jamaa akajua milioni 10 zilienda wapi hao watu wameficha pesa zingine beepers nikapeleka pesa kumba wajinga wenyewe walienda basi hapa wakachukua hizo pesa wakajiwekea polisi kumezi watu wa kuaminika tafadhali singewapelekea hizo pesa jamaa akakuja akaeka pesa hapa kuangalia zile milioni kumbe kumbe aliwekea hapa akapigiwa simu na yule nani SCP SCP akamwambia kwa muda mrefu ilikuwa hapo ilikuwa unanituzi thodi der pehle mujhe galiyan zilikuwa unanituzi sana akamfahamisha sisi tuko na akili tukipatana tungepeana hizo pesa zote tukakuwekea 10 juu wewe uliokaa hizo pesa zigeenda zote sasa hiyo ansia maisha badilisha maisha yako na tunahitaji mtu kama wewe kwenye kituo cha wanapolisi ndio bahati naingia hivi wewe ni wangu twende shopping wera nikupe no ati shopping tunapata pesa yote wera shopping huko basi wakabaki nao basi yule jangiri akashikwa na akaekwa ndani kubasi kiko ndani nami nikiona kilicho na mwanzo hakikosi na mwisho fika hapo silo mwisho mwisho karibu my studio yeah.